السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. وتكوف وجماليك غاري شكوريا ومقدريا وحنهم او كان غام جواو كا بنوتي بونجيليا لا تاهاو اندو وكيو انجيهاو شاونو مونغانو وفكيرا ريجي ريمليزين sisi wandugu ikao garende sao ye opposition ya Komoro ya tsanganya ze janibu pia za kisiasa nande union de l'opposition ze janibu pia comrade wa sinyo mkataba wa Montreux wa hepac wa unesu kaya randu antuani una mwali wa defandeo etournatia hao la 2021 la 2026 c'est-à-dire Yanzuani na Mwali Wandupia Rija Risanganyiha Risinyo mkataba huo rio Saganisiveta sinao ili ruwane kodoi haizo ekodoinu ngari wanao nyini aha kuyojua enamna riwana yo de mana ramon kuta jiani ban ni malotable wa hezi si wazahak hola zwan o jamwan o jangazij rijeni mwene sheeni zeno gogo tao dere dao nizo nanti hise kwa mani banga mwambio mini ni ndogo za univa uka nyezi mungu genasi gujo linka ushinzi utsihale yabo kangwale walantu mnikani that shamyeze ngungenasi nyeze ngundo wonu zetabu wa Komoro wa hundaunizo nyeze ngundo wonu emarazi wa Komoro wa ndaona halafu nyeze ngungenasi haswa sisi Islam zedu wazaha kupia zoto kabo mguchu yonde manu kaya buwana nyasi ni manota ni wandu azade wa heko muru yonzi katambade kumuru yonzi yonde kumuru ya maori oja mzwani oja mwali oja mgazija ili nje mwone ze mwogo kawa na nyani mwa kubali mwa watendeza wazifanyao ili washinde wa kumbuo yonzi ya hatu asomu kumbozi leo kumbozi ni hundu sasankenzi Almarco Mohamed Abdelrahman Aurengi daino ananya chale utse na ngasa mkombo sa soka tsia mwa huri kama nao ka Henning ya kwanza ya rongo Henning ya kwanza afanye rongo wakata tujibia le kati lila azali utenga baoni au mendo kaburi nzoni ketina budi yomoshele zani zeno kulizo zoonzi gamzi juao yende mana la paranavani ili rijeri saka nifikira rimonese nivani seno gogo tonde mdoni sino kamu leo sina diskuru zinji toti da introduction yi otzaha ranzi kabli avu rito e fatiha ranise mahtala haka ne fatiha gadroni kamzewa hatubani jojikungu sayeto banda avu garijoni kao mrongo e mkushimiwa wahatu kwa ikao
ujue namne kumurinu ya pangiha raki siyasa, raki mila, raki ada, raki pendelea usoni ani ministro Saidali Mohamed Boko ketina budu yomu monesani vanu haswa nupiangwa mchuwao heze hikma neze ndongo ya zifanya mwenti ya bada habu ngajogunga imaranyasi ministro Ashraf Said Hassan Hashim samahani Ashraf Said Hashim utaunga mungjua o ketina budu tena monesani nga mungjua o pakansi ba bada habu ngajoni kumdongo ministro Alimane Yadungwa ni Dr. Jabir, c'est là que j'ai niqué ma notable au Hatom Dongo, et je tiens de Tibanao, à la fois, Yadungwa ni Tibanao, à la fois, Yadungwa ni Sedantos, Sedantos, et Saïda, Yadungwa ni. Allô? Allô? Genda. Ya jadungwa ni Sedantos, ya jadungwa ni mwananyasi Saidali Salim. Washi. Alafu bada hapo, rijeri nike emikro ketuena. Wanashwa hatu, wazaza hatu, wanwashe watu, wahekomor yonzi, kul, Madame Hassan Bakar, nge na Madame Jamila. Madahabo rijeri nike, mwananyasi mkufu mzuani, mkonge ya mzuanisha na maore tena, Hassan Hamad, ya jadungwa ni Hassan Bakar Mwali, ya jadungwa ni Dr. Khalid Gazid. Alafu imakfala hatu, gajodunga habo, ya kloturewa, ni mwananyasi Lovan Saidali Mohamed yarinike kalmatushukuru. Wassalamu alaykum. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala al-muhtar wa sallim wa taslim. يا ربي يا مولانا أنت تعرف حالنا حول حالنا بالخير حول حالنا بالخير اللهم اجعلنا في كنفك وأمانك ونصرتك يا ربي اللهم ارحمنا لواك يا ربي وسلم بلودنا وأهلنا يا ربي يا ربي يا مولانا يا مولانا نحن في بابك يا ربي سلمنا واحفظنا وارحمنا ما دعوناك يا ربي يا مولانا يا حي يا قيوم يا الله يا حي يا قيوم يا الله يا حي يا قيوم يا الله ارحمنا مقاصدنا يا رب حبيبنا ومولانا المصطفى سيدنا وحبيبنا محمد المختار وعلى آله وصحبه الفاتحة اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا بعده تفرقا محسوما اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم من اراد بنا وجزر القمر خيرا فاجر الخير عنه ومن اراد بنا شرا وجزر القمر فاشغله في نفسه سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله أحسنت شكرا لكم جزاك الله
ministre Sedali Mohamed. Premier ministre Sedali Mohamed, il dit à l'épée et nous avons besoin de l'Afrique à Armentia. اللهم صل على سيد المختار وعلى آله وأصحابه الأخيار وتكوف ويكوم لنتكوف هيكيب لايو معهود اليابان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nchonde handa nsimbushu ya nkhairi nsimfereshani itengweli nimbio vani vani maharu maibada naende hadi Mungu atah Mungu aramusha akupele hamitume shosome seirambie nchongo Mungu astahao julatu wanadamu. Mwenyezi Mungu aramusha rintei vikubali ambawe daumba weda renesao kula rivayo yina rivayo be rielewe amba intongo muhimu itao hatu intongo nyengi rimkubali ambawe mfalme weda rumba weda renesao. Bokula wakati Mwenyezi Mungu atsaha rijuku mishahe yende mana alfanya zimbatazini nyengi ilivyo nazo harma mahadithi yahe na mtume salawatu waje salli ala mustafa amwambia mtume amba waruma wangu wakati toka wahuti samba basi Mungu unu unu mtujeje ahavia mbali na wasia ahav kalsumone wambie amba takaribu na wao takaribu na wao na intomoni itaho julao wahinumia tahari wasizie hunumia na wami wadhuwae mizimgu ya ilavya Mtsawajibu beva masharti. Ni sharti Mungu altekeleza deli nalro mwavandu mkubale mwede mfalme weda rumba asuhuwe mali tayahulabisa wameiza mbabalo utimu unanazaho usizelesa. Asuhuwe ufalme na ushinzi atawahulabisa wahugogora amba wa mfalme una ushinzi una atazinto moskoma taimu atahadharisha wana zoni awavaibahati awatukuza awava ilmu amba ilmu yesu mkibu irisheni basi wakati mlio harma igereda iyo na mumie kula mumie onto mkibu na kama halu mabonye de mana na mfereshi anvani na mwambia na mbamodano unu unu msumtaza na bimalanyu musumia Mwenyezi Mungu abue zinzia za uhafadhi Komor arahafadhi Rotsipia arahafadhi uwana na uwajema za nazi ahli vavora harma ibada ya Mwenyezi Mungu vavora harma inzia Mungu aitsa hao wallahi be Mungu atojibu maana alisi wasikasina vangina katile hae yode imana na mbushuria na khairi na mfereshia na nabuzi na ini ibada vani ulibovu wa Mwenyezi Mungu rehma yahe mbeli zatu devavo wasimsumia arto harmatabu komori ya harma mtihani na ujito be asirangishia na thawabu zilivwa za ibada. Madama ramia kasirvatu, katorvatu, basirangishia
nazili wa zaiba dama vangu mwamu. Wako tisona rehma nipo afragayu. Wako tonge handa, wasu ya rambi inayanao, nisirenga ikalima yawa ibrisi mguraha arambia. Arambia mbana mkemwa inahalizana. Sina halizana mfongo zini msizivuwa pia. Wame nsumiyanu wa jema zangu, wananyangu, wanzanu wangu, wanfulio vani, walio jarada ya wana, mwonti pia nsumtanga nisani numie mfongo. Wasina Islamu, nariki kurubishe zaidi hamungu. Narienti toma zatu pia hamwezi mungu. Nariki amgalie, naruwane na zinafsi zatu, risikubali za rugogora, Renda angamia na rutu mwezi mwede nchongo ni bofu. Nzirongo wa nchongo wa nchwezu opia. Mengoni umadala o mwezi mwa arambia mawade malipofu ya ritabisha o dunia nivani. Mengoni umamalala o mangu ayafanya. Arambia manamuke mwaifanya istighfar mbegi zangu. Istighfar ayirongo wa mwenyewe kailisha. Wanazoni au mitume ya Jarabia barongo amba na mke mwirongo ikalima yini nkuti nyangu haraka ya huirongo astaghfirullah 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 basi ataumana damu kasi juarongo astaghfirullah imani ni sharabu Akubali wa mezi nguirongo hei lukha utwe juwao. Tafsiri ya nchini, astaghfirullah. Nta hamsoma ha, hamtarongo lao, Allahu de mungu. Nta hamsoma ha, nsomi himenye, astaghfirullah. Astaghfirullah. Ahambia wa hirongo, vontu wendao. Vontu gada, vontu utokao. Takatsa hawa kamba shartu uke na udu. Tagel kusina udu. Ujwaja kufikira mabasa chata waza. Aha. Ahambia uirongo vahanu. Kala zimu uirongo edo ushon hule vulio na gisi. Mana zina lahi lavavo. Na zina tukufula mwezimu kalitilo na gisi. Hodo vahanu tu. Neike rohoni. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Mabweni matukufu na mwirenge ikalima iyo. Kalma hiyo ndibavu wallahi mwezi mungu alava amba asumisaidi ane amfanyeni kula yumtaabisha nyo nyangul menguli ta kiyama kasondo mlivande kiyama tude nyangu huno basi narike na ikalma hiyo nyo nisifikiru wantu asiju wa fete babo na kuna haliza na humkianu nguvu amba msihibishe na mkenayo astaghfirullah hiyo mengoni mwa malala wa malubavu mwarekumu wajema zangu sisenda hawe nguwa msina maarifa ya mtongo za dini ya uwa ilmu za chibe ikalimaini mkuti na uyo ndibavu ya hurikiri kilema na iregia niregia na munkali ya rabi tafsiri ya astaghfirullah ini ini kalima ya sharabu mighfar sharabu ikalima yo mighfar ini sumberere kofia ya hangiha wantu wahimwenda harima zinkondro wa wasiba miyazua koyangiha ni urongola mighfar Liwanu warenga ikalimaini mwezi mga irenga irumiyamba. Ristaha mwenye urubamize. Kulambovu urubalidia isiripare. Nyangunga titi tangibabu. Babu astaghfirullah na kira hirongo watu. Sisi ya babu haruma ina entre parantezi na kutuwa nisa babu. Litengwelini. Nsimbushuri ya nekhairi na mungu ato mjibuni ndibavu njema lezomu staha ukamu wakenze ato hafu inti ya tu haupesi arto ya haruma mtihani mtito onurilio ribaki wami haushashi wa maarifa na zona zona ikomorianyo mtukufu wa tukufu
mana masiwa manne ya tsampulwa na ibahari na wanfuwa mzani waende Sekomori waifanya jitihadi kebamosha mauri ntsiasika na kabahari ya nisa wakulio ntsi ntukufu itarihi ya Komori nzuzuri ntukufu karakojo itoa lehovani mzimu watu jandia wana watu na wazuhu waisome fete waelewe wazue amba wala wa harmanzi ntukufu mana ina tarihi itarihi ya pi dalili ya handra na mangalie hali Mungu alivenza tsauli ya be Uislamu alhamdulillah wanadamu walio duniani vanu wengi wengi watovenza wake na Uislamu kawasi na Uislamu na mazingu ya tsauli ya Uislamu wasikara silimisiwa beri jwala umonu wa Uislamu karisi na tarihi ya Uislamu watu larongwa mba Uislamu ujanda kikatha wasiriki para watu riki para uvani pia umonu wa Uislamu iyo nea mandi bofu msifikiri mengonuma zineana ndi bofu Mungu wa rehemu zarisaidia kabura na iyo baula kazani Uislamu unu ukele rahma yatu atarende nao ataruwa ritishe uwa lishe uwana na wajao waishi nao walawe nao kwezi litengwelingi pangwa na wanfu walio na uwezo na jitihadi ya hurakmishia wazungushie insi yao na uwana wao na wajema zao kule ito wafayu wabu wa mitisina mchongwe choko yontini jo itia ovani mpia au nijo yenge zao watu wapanga litengwelini wanu watu wafikiri wanu watu walipanga hawezo za kwenu na ulo jema na ulo litokiri be wafanya njini wafanya ilmu ndibabu ya shukomu wakati nilio Faransa sisi Komori wazu wa mbatabani na wamidemuze mtumu huu waono amba wasita wasali na shikomoria mkomoria utukuza mtumu huu mkomoria itikadia hepia yade mtumu huu bani yode mchongo wana wani wairumia de mchongo watukufu wani wairumia waniri nije neje fatiha ngwe na bismila ikamela uharmwe hali yangu manamde mzade ahutawa sali na ifikra ya Komori timkereshiani Dr. Kimina wanyawahe na Ashrafi ivo mafikiri mutukuze insiyanyu ikawa mbaulo utukuza mtumuhu mbavo kwezi sisi na mbongo nijue nge zambani wala fikira beini na koja nkie baraka ya Komori ya mtumuhu njede nito mtu bo wa mito mbongo mwambia mbeini insiyatu idafonlwa na wanfu ihafadhi wa dema na raipara. Insini kayato katuhalini. Tito shinda na mtoleani darasa la Komori. Na rongo etu Said Mohamed Sheikh. Na Said Ibrahim Mwananyahe. Na Mohamed Ahmed. Na Ahmed Abdala. Wanfuanu wawane. Wami tuwaono. Wamwana wao. Tieshi na wao, tilenesheha jula amadezi yao. Wantuwa watukufu, wantuwa watukuze Komori, wantuwa wavenze Komori, wantuwa wazungushe Komori, wantuwa wadafuye Komori, wantuwa waitukuza, waibalilia, waifanya kula njema. Warleye, indema na jiyobani. Wantuwa wakana ananyao, wakamengoni hao wawalungu wode Muhammad Dahlan Ahmed Dahlan
Daniel Salim, Said Burhan, Said Tufail, watu wao wengi Tito Shida na Hasibu Salim Benali, watu wao wakamengoni maua na imamu wani wapande komorini nyangu mwali mwali vuka Haji Matwal vuka Shebani Maore vuka Ibrahim Ramadani vuka Abdurakibu vuka Metsoli wanjuo pia wakavanga moja mengoni mwa wantuani watukuze komorini ikolonizasyon na ujitu wapale komori mbele za wantuari kolonize bewa ustahamili wafanya na jitihadi waitukuza waridiriki wasiwana wao warileye warva malezi geni tili ya malezi yao wasikarato kabani independence wairenge mana waitia nziani tagelu wasali ya wafu kawayona mewaudu waitia nziani nyangu asulikarato kama independent geni kawafanya startibu za wasuhu wa suhu. Mizimu watu wa rehembanu walala awatukuze mewavenze komorini. Intile hali komori lewe ilio watu wa venza wayone. Yonjongi ya kusugi. Na wallahi, msumulava mizimu, tina na wamini funawayo. Na wai mizimu, mizimu wa haki. Wantu wa rendaone yi komori wa itezeshe. Waidhele hefahami ilio, wallahi Mungu atuwa hukumu. Usumambia namba Mungu atuwa hukumu, na wakena wakili, na wakena upatiara, na wafanyo zo wafanyawo, na waviri yevanoto. Wallahi Mungu atuwa hukumu, hau zito. Babu, incho mwendenya wa shabahoni, vona kurubishwa vani mtumuhu, numambia namba wajemazangu, wananyangu, wangu wangu, muliovani musikanjetama na diriki muadiriki wanawani wa mwirani vani wa mwambia nukula siku mkena yaki namba wato waswili wato waswili na wasi Mungu watorehensa hayati ka Mungu wavenze kartofa rone komori vage ilawe harumwa mtihana njongolumianu vavoyo nsambia ijama muliovani na mavoma na mwarengeleza kengwelini, na mtafova, msumia na haja, msila umiane, msi wantu wanyisa na vamafuvu mengi tita ngi harma zideta hizo. Yu opozisyo ya nyisana, tine halini, tine halini wa jema zangu, mtulione umojavani na wantu wae, de mnyaono arenga inti haujaba na mfudhuli na namna kasina kiasi ya hurongoresheha atanganya na wana wa mdunga wode mfuramka bibigani ube wantu wa mtao wa mtowe tageni ula dungu njia hule ula risimanhane wa sinawasi risimani hane usumiani haja narkeban vamoja wansa mungenzia yonza nchongo rita mjini ritaru mtoe azali na wantwahe wa vilinti yatu wa shushanti niwe fanya ngatiki harma iduni yode nchongo renda wengi yukali usumiani mulawe harimu ya fikira ya mtuhtali fiyana. Zoma kwa mana nsumiani. Nsumiani rifanye jitadu uzima wa ikomori ubaki. Ruwa ritishe uwana halirafo lao. Nariwane na uyo itokiri na inti ya tuka itota mpuha na idalili nevora bakitara para leo. Vuhigiri mtongo nyengi za huli tampuha. Kazakiri ya tampuha. Risubari. Wani, sataya, usimia na Mungu ande nguvu, na hali mieshi na wani, kula wakati, mutahao, munire, munkurubishe, munambia mba, sikava ni bomze, rihensie ini vani,
ritsengele dzeva nikula mtsoshina mtsetekele yode yangu nimwambia no zimtongo muhimu za mto hazal mana hazala lazima tole harma nguvu usimwambia na hazala lazima tole harma nguvu kato la wabadika nguvu na Mungu atorbo ushindua atole yani taratibu zinu wafanyao va akili na manevre wao wana akili rana wasikia de hali wao nao ari vuzwa hasuru vula wana mtu ari una kavama na komorvani zisifa senyesewa chika premier ministri chika Presida parente chika vule vavo wani sinakoja Nishomambia namba namlishe msivurane namlishe munchi zile pia nsum sodikisha namba pia njambo zisirenga wakati wani pia wantu na wajawe ifikira hiyo kabusuluhu azali igitadate fanya nchini ahabili haujabbali amba waya asiba karma yezi na irenga hamuhufu Asima kibanta 2030. Atsaha wantu waende wamlunga wasiru vanae 2030 yae. Wala kabumzia yangina zinadithi. Na mtawa msimenye wakatu wanyu wanyimadhawa namba mwambilo wa suluhu. Na mtawa msele wamenye wakatu wanyu bekavu suluhu vani. Na mumye Mungu ambeni mshinji. Mungu ambeni mshinji mumye. Teneza e destinare e cahe i renga al muezzino. Stadi l'on porto son destin attaché a son cu. Da io i rea al mosilam. E a Zabili, non vuoi vocao ne Zabili, tene Zabano, anzi vanno, i rili geni hadisi, locaia, heli mnuzuggio a non vuoi, yazione haia, ili a geaziele lui. Io demanda la canzivano i riri geri hadis. E zararu, haronesa banundo, amjorongwa shiara buimbabi iyo. Nyezi nguwa korongwa hamdokaya, afuano lkhaira wa atrogo sharrani. Masha Allah. Aya, umiko manama minister Ashraf, ya moneseni, zenogobe kaonde rende saunizo, arwa, e francomen de forse. Bonjour. Yabo regen sam na jeli karjeke karjanga muy sharrega mema inshallah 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 si jiwa namna rahmu yaba nelo pia science si so masiwa okani so nsonchi ze daraja pia hamana mshe hamana mme hamna ijana hamru ndwaz okay makati lo hamema so yatu ngayo ujiro nono nge ranzo wakati omsiba nuaji okono msiba nuka jaza jarenge zinu Wanwanji ya hama edabla yu harumatanga.
Transition,
Wachidwa wa liberati walole liberation wafanye transition na bembo wachide watu wazali gasila sana uharmaze bana hizo chaula wenda kenda sana wangu kenda sika ya bonze sisi from comme carcia pridali chao mjuani yote zwa lele yao ngiapo ngatuma bali kwa sio rumwa fundira wale kwa ngi lazima lizidi mvu hapo hapo tsanye wa masiwa anamna anamna jema baza ni sasa tulale tangu ili lisimtilizi torati na mtingoni Ibo ya tiro anoga nzo ya lachwa konti. Ningabo zembuze diaspora nga nzo zimeruno. Wanyasi walonga swani, walonga wali walonga walonga zija nana mawori. Wahime. Sito anwezi kutaze serikali kumeza zafanyo. Serikali wanoniyo de yatwa ni mnyaza ali nzo dilas. Ne kari laza nga nzo nga nzo zoka fanya tena. Daula ya hak ijwani sanzwani, waundu wanwelo wa richene daula kinjani, wanya swanzwani. Shasi wangazija wala somwelo wala somawori. Ngiyawe kama wadu shidiri ndiyata riwa la wanzuani, riwa shidi mwadi. Ngadoka ndira lisi, ekambu avenzi. Sifutuwa hanzi shari ya shinu, riyumana bie manato ushanzi. Washanzao wa bie mana washanzao. Rihadisa terile wana, rifane sentez, rishe dauda nimeni mchani insha umba. Shawa hariwanu, karsina hutsada diana, karsina hudunga prisna fulani, au prisna fulani. Garantua ritowe sirka diazali, bas, ritowe. Ngeni wangalinduka fanari maswanyana. Yabo ye franco men ifaina hazi ikao yo yopanda mwanaku harmo dunia haukaya zentiku zahe dunia kabasi vahanu dosye ya zalitio kanyo dabor harmo na sonzwini idunga nondu matanda mweja ne mwanyasi ikao envers kati munu sha ambassadeur sms katu sazi baraza sisi franco men kari mwande omage heze bana wanao Kunu dani inga sina wanya siwenji wa wana za nguzini. Nuhende mwa suwa dani, kati wana, shaye wana. Harwe diplomasi hatu. Gabo siwa kwa grafami ya siyasa, demina jini. Rinjabu mabani, rinjabu mwadani, sanzibiza wako mwa. Haina mbala ni wadiyo. Ili wana ni komba yinu. Ngiabo, za nguzini njizo, mwangu lelo, kati ndiyo. Hukai manazo wanya wini, nukubali keba jiwa sonti. Wanya nambabashi, zedeli mwa mijaza wabangu. Kau hina nonge kau mzengo tuzama ngelazmo zilungero. Ukaharambia uka riziono kau wende ya lura no wanye etila. Ketila ila ya Yasid Mwemeshe, Yasid Ibrahim, Yami Dabdal, no wana nyo wadumea. Mnako lelori wa Sulibanga sina Republik, beshe kwa siwa itima, shada wawaze wa wahara ya wa departementalizewa. Wana hata enzia kajanja departement. Wana hata usilamu baki. Ngiyamo ngelazimu lelo kwe mafarani kwa ni nuwana hausi dali mwamele chideri ya dunge lelo ruwanye ujimani maziwa maudu rwasuli tati miwakaya insha Allah haya mwana mpomo kelke shwa shesuwa duka genge wawo rila weya mtuwani mwane mwane mawari leke wakumo rubaseka mwabezi yone dawla akiranzao litienziani maudu yone dawla akiranzao rifani wono mwrazari kai maudu Sasubanga ya naukaya, achafona mgazi jale chibuni. Wala mgasiwa. Haina vanyagi yunge wao. Lijuanza maudu wana wakumoro. Wazalonzo wana mananga jana maori. Wakubaluka wakumoro basi maju kaya, wana wakumoro basi. Yode taula janza rifonde maudu hendele, ike ya kere na masiwa. Yabo, wana mawa lobanu. Mwajwa mazani kwa kiteknik. Haukaya mgasi na wasarabu, madoktoro wa lobanu. Wajwa zazani kwa edamna zelizamu. Chai zahangu, onoya hei komite de suivi, losomi za zengozini, ni beshele e diaspora maraba, ni ambi okane tahada, bayi chilo humbani nga ndo chino, itikiri. Na ni wanani asi wantabundoba, na mbejo wanani wa diaspora, rawachera wa ume, umabe watikiri na wakirajima. Watikiri wa hada alwane mwa watazi pridansi, bayi gizo na faida nazali, shati nasi. Nisatu sabali wangasina na mabu mafungu ya huo kabati wema. Ndewa na nyasi kao mwendo hada jamaa. Kwa jahada ulanema prezida wanya tiwa wanu, shawa hada ulani mwono rajina. Juma ba warejeri kebajima, zembuna zunge bajima. Ili ucho shita yikla zembuna yara kara. Awonyi malotabu ngendezwa mana iyo. Kwa ukani ucho rongo zarelewa. Ili wanjila mudani, ucho wanawanyu. Wanawezi apeni mwono wanu, wazishiao. Na waretu omani, walo nuo, gelazimu wa fardini, na
Number one, wakera ni wakejwa zimwaje namna wakai. Rwandese bana zino. Bakatwanza wadwana mapresident wachio. Granzori hati president mjuani, awende bana roni zo. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marhaba ministra Ashraf Manama. Au tarajamu, au kwa ushahidi ziza seno kubwa kawo. Ministra Ashraf Samadano habadogo bili. Bakhsus. Muhimu. Ndugu ya hadani tutokari tukaya ibwana ya hatu inu yosana hata yetuna kia hatu yede mzuari. Izabili hamonesa nibano eheli rakanti komite de suivi amfikiru ka uwenji armani ni kansujwa shundi ni bimana duke releza uka awe frokome inu bada herosinye pacte ya Montreux e frokome kanti heja nibi opposition zilio Komor na sisi lilo hunu rija rifanya rikensi ka gasina frontzima yowana no fujan wa azari. Meheli rakansi inu ngabo e komite de suivi shayende zili yo hunu wonze mwe Komor wakao wanadamu wa kompozewe komite de suivi wanudu wanadamu wakao wa warumwa ze apel pia za hefaraza. Sadi apel ya pari. Appel à Lyon, appel à Marseille, appel à Nice. Mongolmoya, Gabo et comité exécutif, Shangam Johun Swami, et comité nominé Mazina Wandwao, il est parce que Shangam Johun Kangasi en direct, Wandwao, Wallone et comité exécutif, et à lui, Wahatu, Wazidjo, Zidjo, il y a un petit Wattia, Armangama, Waka Wandwao, Gawalo Komor, Gawalo. Donc, il y a des gens qui ont été en train de me dire, je et Franco Meni, il canti Hakidastur, car il est sous un ozin Hakidastur. Il y a des gens qui ont été en train de me dire, je suis en train de me dire, je suis en train de me dire, je suis en train de me dire, Haki Ustara, na kanuni wekau richikaza tizazo, il y a des gens qui ont été en train de me dire, kana. Ou أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كويزي واتوكوف وجماليفو وكومول موضوريا أقوال تنغو مهمو وردويل دينو نواقا حضوريا لزرو خزاو نزاحة تستغنها Mwenyezi Mungu asozi tukuza asaidie waswili nikoboe nchi yetu mihana mwai mfuja waza lisha kwa ushala sivolo uru mwambani chevano kwenye hadisi na wani le sharia shatangalisa ingazija na inzuani na imwari ya taimawa robo elwana hauzuri sidiye nombo tukwa kwa mutarazini. Eu camba Sharia Shino, gente leoamba e manda e voa ora isi, ele tia rebe de Sharia, ele manda, e a xisiwa o da zalo, e a língua mana, ele hadzina lai, dauda ya ya pomoli, hadwa mahamitano, bas. E kama mahamitano adia para, kasna duwe onda utia candidatiri,
amagitsaho manda ya bili na kai manda ile kazi ga harwa masiwa wananya umwishe leo suku raisi mzamani ametabdala umitsambi 2016 anda kunda kutia kandidaturi yake 2016 asi jujwe mahakama kur konstitusionel wamwambia hamba enda yake tu ulinde ituri ya nzwani so msisi duwali wae kafanya fijo arongo basi kamnona kesi nile ituri ya nzwani yude namna jove nza wasi leo alikubali sharia mana ngeza hamba nsi yatu ipare amani beka isa haumani Mbanjolo mbwa mbanga mtanga mzei wa Komori harwa umani leo nuwaone samba wami le mzei nizipamili wavu. Basi liyo kana upuangayo mnyezi muna mseku ya andese kule amandese una mbatayo. Amina. Amina. Basi babu wami nga mnongo ya ukamba wasi ruafikia na vani. Mana tiablo nje nizongo. Amba vano wasi mazari wombo zituwa vano zike makuburi shalwa mtaala. President Fuja rino alawe. Atolawa alishe nsiatu. Jehel Bob Denara kawabu alawa nsiatu ibaki. Basi ruafikia na alifanya mahadisi. Menji. Hena ikamu riono sukumu alatu mnyezi mbajanya ma akubali makuburi zituwa zatu amtoha. Ngefanya wa iti. Hile ilo muhimu. Heba ngendara lisheni msiha kwa msaja ya kila mba logo jivurana urogwamba ini ya angu. Au ngefanya wa mipangu ya mtuala ya shungu. Watuani ya rabuwa wasa. Ruonese namna alazimu. Wakati raisi azali alawa. Ata isuku ndao. Rapare raisi mzuani ajafanya tournament ya mzuani wakati huo wao ngerudi saudi ngerudi sawa kwa msajaja au ngepanga ufikira rabu awasa ufanya fikira hizo ufanya mpango huo amani i komite de suivi rifanya mpango huo wafikiana wasi na wanya tu walio moroni ya ukasu kuyo lazimu kupalihani guvernema ya transisyon yaani guvernema ya mta ikawa magerchao rizwaminiche kwa mana za uprepare zivote ata iprezida wanzwani aparihani ti prezida alanzwani nile ti prezida wanzwani prezida alanzwani aparihani basi ruafikia namba Vavo urfanye jeje, e babano y presida wai transisyon ino. Gerire nga wai transisyon ino ribe yo mwali, au ribe yo gazija, au ribe yo nzwani. Pisilera dara vurana chendo nisipi. Ijoka masula hali ami. Riwa namba, ilazimu. Iki amba mbrajo bolo transisyon akubali ya uka ino yezi ino kavote wa kana uchua nda iwombo zaifane nile ata ijaifane yeturnati. Uwarogwa amba narifane amba yari mba o mezmiraru. Uwarogwa amba mezmiraru kana utosha. Mana ilini kana utosha. Amana ilazimu sukuyo apare amba mbobo jujua zivote. Jujuwezi vote lele hasibuzi resultat abati kubali ama saidi la para mmadika para na jujuyo le kukonsesioneli ino azali jujuwezi vote le kukonsesioneli ino azali ajajayuwa aiveleha armenku supreme yaani ule wangu hulio majuwa wa mandirisha owa ini Irasmo regese ku constitutionnel. E bagerna harwames miraru so shinari regese mana ni wandu wakaba botolwa. Dabili goboy me rongolao commission electorale indépendante. Yani de wandu no shangiliozi vote.
waone watolwa azalia tia wahe lazimi wandu wao riteri watie ripare komisio shikawesho shishangilie zipote eba mezimira gaya ya sotosha gubuza ukama gubo izi liste elektorali lazimu zikose gubu wandu kawajua wangia mazi liste mana kaka timiza ima kumi na minane ya wote leo watimiza lazimu watiri gubu ikamba mnyesi mkwanya mawarenge lazimu watolwe. Eba mezimira kwa yoyo ya tsotosha, atarishinde, rifanye, zinogo hizo pia, wangu wafanye zivote. Mboza ukamba ilazimu tena rihire na ijumai madaula, waje wawo, wajua shangiria zinogo zino, wazifadhi, risimlishiezo azali na imamilitera wa hei, waje wajitabwanya, hizo ilazimu rihadisi na iwa mruwa o, eba mezimira kwa tsotosha, wakawa na utosha. Babo mbondo wa rongo mba ikakatosha isirikari njo densiu. Isirikari njo hensiwa wajona narifanya narengeze mezimilaru ngelikitua mezisita au sabaha wago na wajosu na wosu. Bon, demu dunia ngelongo ya ukamba isharia sijao shirumile sikuyo ni isharia sha 2001 kani isharia wanazi katiba la fumboni itene isharia cheno sha azali sha jade 30 juin 2018 sha jade kumpa mandani hivi wabwa mfiki mauti ngiharu manoza tekniki tamkini sota ambisha bavi wangu denu kona mnimu kamemu nizi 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 Zilio wabu na ikarja jari mvote, raisi. Waitu nantanzuani. Wabu katibu, ilazimu, waeda hile iwanu, wajuja wajua badili, isharia sha 2001, mana kubuza ungeza, kubuza ukubuta. Ika sinamura kandara sikia hakuwe transition. Mana isutia uziru. Basu wananya, gamrogo ya uka, gerumba wanatu mizimu, angalie ziroho zatu na inia njema la inia na zidua limombe yao hata iki amba mzaino wa virada wa na wahida wa kila mruali unafikira za ukutuzi nyezi mga mdari ziroho yae hata umoja tu parihane masuani inshallah babu wami chefu kisengeza nengi. مرحبا دكتور جابير هونيسا همتصرات وندى موجبي وكانزا ونيتسنا شانغو جو كاكاسينو وكالي تكنيكمان يهونيسا وكاوزي هزيندرين لونيزو هايزو أبا هاموني كمدوغو سيدالي سليم هلي زينا لكنزواني ياجي هونيسي Marta Gio ya kinzwane mwaye bwana yin. Hayiri ke halini simbeni mengo kia. Yo an chopo jao heta jia jo jo. Sorme kamera. Mengo kamera. Na ah kola. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sabiki zimarhaba zangu na ushukura ni mbeshele ni marhaba iwekao tisiria iwekao leo rijumliha harmo mwuzi wa motwe
Urde hali sukuile rakaonana. Rawafikiana. Rasinya ipact. Ikombatikia ivungulwa gani? Baboleo tsasi wana we pact. Wana wai ubomosha wa masiwa. Wana wai komor. Ringilia na tena motroi. Bushra na hinda insha Allah. Watukufu ranguisu kuile kaone rafanya ipact. Wazi kuchu kuchu nyengi. Wezi. Barufu baba oho. Barufu baba. Izi kuchu kuchu za nyengi. Izi tuhuma za nyengi. Namne kao urehali za rongolo wadhani. Watu wa stana bahi ukambari. Tambali yori wanambuzi. Na ini nkondro. Ewa nyawe. Risi wanankondro. Na mzwana rongo wamba. Ni ya moja idzalulu. Wakona kotani mambie. Ukamba. Mekoni mwezi kuchu kuchu. Naona vuruhule. Wala vuruhule. Huhani sana. Itonge zamba wasu wa mzwani. Ahilabu. Isenari nyongole wesha halini. Wanyu wa mzuwani. Manati ni lewale kao wa mzuwani. Kila zale ya hemwenda mzuwani. Wasirenga mafuna matari wene wa hemlahiki. Na kotahani makinishe ni watukufu. Kama wale tini wa mzuwani. Wanzuani zile wale manamo timzuani kabenza dharaulwa mzuani sujae mzuani utimiza hadi mzuani udungazo ikao vanede zimu wa sujisho wa hawaiza kamaona watukufu wanyu kamaona almarhum Ahmed Abdal Abdurrahman Abona imakamu ya ufaume ayirumu mahamili. President Conseil de Gouvernement ayirumu mahamili. Basil mahamili wa nusuwa ya para afaku estiklali. Kamaona. Aifakuwa. Hezi hatuari pia za kutazije nazo sabwa irenge. Leora wangwana. Itoko yonzi ike. Be. Nsani mwambiru watukufuka. Bana wala lihakika. Inamnekao de inkonro eniri wanao. Mzuani. Simba na hadima mtumona. Na mwelewe tu ukambe na mnamzwa nao wanao tile hali wanyumwa nao pia mzuwani wayewe na tarongwa mba na mumlishe tu babo msishangaye wala msike na hofu ini ya nzima Inkoro nzima. Nasir swaswi. Irohengu idaria wakati nakia vani. Pia wanfuarega mrongo. Wadhukuru. Iturnant ya mzwani. Babonsi ishemele za mangavu. Ambe turnant iyo kesi negosiable. Watiwo alawa ajifanya ari waye mediateur. Akuzungulia ahitahantu awa baba inse. Akuone saba waye de diplomat. Waye de premier ministre.
Why déjà? Adana bande espion. Babotsanwa bien bamchuo. Adana bamzuan kabenzo hadalija. Mzuan kano hadalija ma mana jabo kano kia. Tongo morne yako hijiri. Naye katso kubali endelea wakati wana wanzuanu wano shivani pia wana tine mzuanu weke wana okomori pia wa shivani wantu wa siasa pia wa shivani wantongo tiyo ya lazimu siidale wana mzuanu watona muji pia babo tsangwa mba inimuona o mnyaono edatilwa izi mafururu yako wazunguliao banunu hadazi nsimambiani wasijua mba istambu wazifanyi harume komo kapasitartibu ya ushinra wa hensi nzia ya mparano. Babode imana wa jati ya nzungozini ile wapare weveleta apare 2024 au 2030 keno kiri azizo watu kufu na mikali rabi ni mwambie nukamba meda la me mpie ton pie mpaka mpaka ni mpaka daula ya haki wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. جزاك الله فيك زيد علي سالم ما شاء الله بجيبي وصافي الشكوري أما هم جونيكم رونغو مانانياسي سبانا إليا مولزيني إهيلي مانانياسي بوكويا سيد علي سالم حتي تكور بانو شاب مجانا انتروديكسيون أما هم نفوغو جوتو لاني سبانا ها إمونغوش Mwenza baraka au mwenza shomba ntunjua hili ujo kumbungua Chetu kubwana lejo tunge zari mpumbu ikai na baraka wina shonga Wina shonga Namtoze maske wae Jogo na magali hara Toze maske Walase makari wana Jogo na magali hara Mwenye tine buwafumbula wakati jo kari jo kuhunda wae Aya, salamu alaikum. Je suis un peu plus de temps. Nombe na universia sa omonoji. Mega wazima riji bwaku. Ukizo ngazi rikota ma yokaya e falikira ngayino. E kozere ngayino. Sibyo tsoka ngizo legitime ba. Sha ngizo kadibu mo wasilo ali kawondo ra faliki. Na do toa envone na boy ri lazina za. E damle police ze fosa za hayo za ki nafasia za ki demokrasia za stabilite za entia. Kwezi zone sawano ze madeka ulu na kantansabe wanusa zi rona rono ni wati ni wambasha lazima mtotekeza maputu bavi ni soka si preve nongu inyarongo spala kwezi kaundu ya nadimo ri fikiri haku rawandi loba no li karu haba ni itrakna wajwe lewae shizomu ni shepambogosi wajwe lewae lua kigazija Aundo mgala, ni pieje, ikawo gana nzoji chini wayo leo, ne ni diktatuer, ya negenti hatu, anotaje, azali, asumani. Mkabu nungala, ya nigala miji kawo, wakazani nzima katimeji, mwashiri zoyo wani, nanti mtukufu sidari wame tantao, makalima ni wanunga yao, ya ukaya, azali woi, ze suila azahaye, soka nti harumwa uhadasi, na migala, ya mtabusa
ima banyai nwa huwahe nwa nashuwahe batina mbafikra ya ufikiri ya zifaina kuza heti hatu chani zifaina za kinafisha za atarijawa suliba en 1999 rikaharma uwasto wakidemokrasi wakawihanti wa maakumi kabia ya ajafanya kudeta atuka wilidia asisi mza wa kutajidi na basi juu suikambi ya kawaziru wa handema katia alenge timu da maafuka ringa mjuzi ya fanya aitomo amanani, aidestabilize, aipashe wa harumwe dunia tanziyamu rani ya republik bananier ila sisi kata mzibuka ama republik ya mnya ambofi tati republik ili nga nao nisa republik ikawa ndo rizijuao eki dastur harumwe dunia amdea reja itse andoni said aja kaza ugumba wa sari afanya tertibu ajiyo kabine ahira itse ya kayao sinu kikao zo kawai de harma mbika mustehi zinu etinu etike bau ya kijumul etike republikan we mbika wa karma ema shinda nyo heze voti za 2016 haka wana na ikilinu dhani ikawundi ya kujaki prezida hata haka umdara ulu dhara wika u uwa kamwalingwa zinju wao ya kwa witi mga stahiki we mbija ujama hata kujama nungo za briga idia msijim basi mwono kwa ikilinu ya tawani Oui, oui, pour les rôles que vous m'avez, c'est comme ça. Il y a un peu de temps à Biro Pagne, à Biro Wamishanal. J'attends à négocier un pango à l'âge au cabinet. Il y a un Amérique à l'Ouya Kawanane, il y a un tout moment à l'Ida. Un être de cabinet. Le grand vacant, il s'est astrid. Et ça, vous êtes dit, ils ont dit. Oui, j'ai un cantivana. Asyam rap siapa kau Allah Adam. Amal isi kiri runu anu kau kau mesti gizan tipi. Nanti dari isi sambi, nanti ujian tak memu ala wakam abis presiden. Kau kiri runu jual tu, kau kiri apa kini nak ushik kau ajual jual. Ina puna boleh runu kau dia kata fitin ada kau tu. Zaman madu zaman tu tinggulan masa. Awak amal isi tipi. Awak imagine awak. Afin tati bapa tar was video kat tu aje muti. Mungkin nama zaman gua zabir. Afanya taktibu hajaa rangi sharia. De sharia. Shikohe ni saze voti. Deru elektorali. Hashi falsifie. Afanya mipangu inamne kao. Shitula bavoni. Wehanti mipangu watu kwa ujao rusuazali ya vote wa. Yake prezida. Sisi wakati weka haruma kampanyi zwani. Ya deja mturi. Rambanga ndura kwe mitingi ya tuyo. Sisi pedese. Basira ende emasiwiri parwa. Ramiro Kanandouni, j'ai dit, il va faire un décret, il va dire les programmes, il y a des votes. Les campagnes que tu as dit, que tu boules à l'éau, j'ai dit, boules à tous les gens. Et comme dire, il y a un avion, il y a des morons. Il y a bien eu, il y a des boulons. Rantia, on va dire, il y a un cao. Chaque fou, il y a un décès de vote, et chaque fois, il y a un décès de nous. Le monde va dire, il y a des votes, il y a des votes, il y a des votes, il y a des votes. Vous pouvez le dire. Et vous avez mis par vous, il y a un cas où nous avons mis chien, on a dit, les alliés, on a dit, on est là. Et après, c'est le fond, il y a un bonheur. On a beaucoup de soutien à Koubaï. Je dis, nous avons dit, c'est un titre de M. Mouyon. Bandouan. Et alors, on a dit, comment on a dit, dans une logique, on a dit, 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 Zim hafili shata, wai wai akaplizi ya jibu, shahabu maisimu na jina, shahina mluo, ujuwe stilo ya bolero, nizima kizaya doka hindi ya kujibu. Kazao ni sukari wana ka minaheni, persona hindi angule minaheni. Sabasha, zinogo na zienshi, basi na zinisha hindi zonzi pia. Anuwa joka wende mduwa ka uraga mizara, maze mwe prosesu isi elektorali ya. Ebe kiri rano, tika nzanjeno nisema nuka hindi. Wani bolero wa ndingu rejei, Kabla jani question deni azaid, muzawaje ya tize tumbo na nyetena. Muzawaje ya tinbihanyo wa mwaiti, ahiri, haukawa unu ukara. E prosesuisi kandu ya angajwane from the resistance sili, ya tangani habati maroma siwa ni ragunu, yonu hamamru mzima. Wasulidareje kama taifana tawu yongeri yao, kanga ujoka instabilite kumwa, labanu, meiko asisi na harawu mnati watulaka angimtiti, Tuwane siya tuilagi wane huku, nwanduwa, weko wangu wanzuwa zi, wafanyi hama sinem na yo. Hanungo zi za banda ya, raza, mahali za banda ya, nungo kaza kaza kaza. Soke za, ekomori hatu,
Les puissances de l'Opia ont été dans ma catégorie. Mais si, à Zagan et Mesiwa, les Lunia, on se ferait déjà une manière de nous, et quand on va tous y jouer, ambition, quand il y a une solution à la carte. Tenez, ça s'en va, quand il y a une longue, c'est la voie, on va tirer sur les Comores, malgré les tables de la Sava, la Roumoula, la Nicole, ma pêche, ma pêche, ma guerre, ma joie, ma cueille. Et déjà, la cadombe est j'y tiens bien sur un mot, et bien, Michel Nazas a eu un carte de mouche à soi, il faut que tu aies un peu de temps. Ils ont senti pire, et si tu me dis à la à moi, et situation, et à moi, suis-je. La boule, il y a un soir, quand tu as un il y a interview, il y a ambassadeur américain, Lucia Kaoro, comme là. Que j'ai dit que tu as un peu de temps, tu solution. Mais il y a des bésiwas, j'ai assisté à ce que tu es. Et je suis allé sur la Chagaza, il dit que tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Il dit que tu as un peu de temps. Il dit que tu as un peu de temps. Il dit que tu as un peu de temps. Les Ambabanou, les machines pour Antoine, nous avons fait de résistance. C'est la chef de Je vous suis dit, docteur Diabir, nous avons ça, je suis dit, il y a des dialogues qui nous ont fait des dialogues. Comment on doit dire? Au cas où nous avons fait des hadiths, nous avons fait des soins maxuada. Il y a des choses qui nous ont dit. Au cas où, et ma hadith, il y a un mois, il y a un suivi, il y a un cours en mois, on doit faire des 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 cours en stabilité, on doit faire des cours en mois, on doit faire des populations. Et si tu as un peu de temps, tu as un peu de temps, tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Si tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Si tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Si tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Si tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Si tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Mon câble est au cas de l'offre qui est chaloute. La principe est la musique de l'homme, on continue. On m'a dit, c'est où nous avons tenu le jour, et ma soeur d'agri, et dans la suite là. On a la suite là, et comme on m'a dit, vous avez consommé la gazette, comme on m'a dit, et c'est la suite. Gabon m'a dit, on va comme on est Jim là. On a Zali, à ce babukaya, nous avons vu les comores, ni Amania et comores, au Randan, la soute à l'échelle de l'homme. Si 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 je ne sais pas si vous avez dit que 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 et la démo samouzi va faire un compte ou à toi. Son compte ou au nous fanny ou à moi les yas à zali ou à moi il a ou à zali ou tout fanchi à kazali à dawa. Bon compte ou au moli à eti, restabiliser et consolider constitution 2001, les renforcer au moji en kimasiwa ou au tout fanchi à kazali et sa dawa. Au kazali kati halal. On nous a dit fois zali ou nous, ou jaïsa, je vous dis 26. Mais si, mais nous, il s'en a dit 2018. Mais qui s'est allé là? Docteur Diabila, vous avez vu ça, ma vie, tu vois là?
On a dit 2018, Azali Kati légitime. Kati halal, on a dit là. Et on a dit, afin de coup d'état constitutionnel. Je vais vous dire, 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 je vais On a déjà fait un coup d'état constitutionnel. Mais quand on a fait un coup d'état, il y a un coup d'état qui est là, il y a une légitimité. Il y a une légitimité. Et il y a un coup d'état qui est là, il y a un coup d'état qui est là. Il y a un coup d'état qui est là. Il y a un coup d'état qui est là. Et comme il y a un international, il y a un référendum. Il y a un coup d'état. O rumo da tela referendum a Comori com a agenda. Isso que eu fiz de chocar no Comori. O Edeuau, o Beco, o Batu Livo, chegou o Edeuau, e Xaninha, xin o Rambo, o Dr. Jabir, o Rambo, o Dr. Xedeua, xin o Rambo, xin o Rambo, o Dr. Jabir. O Comori o Edeuau, que a Xaninha, xin o Rambo. Porque a Zadioi, vai no Oira, e se o Akiharam. Ne cara, e se o Akiharam, a boi que a para o Rambo, o Edeuau, que a gente, o Rambo, o Tartigo, o Nemipango, o Yasuno, o Kakati, o Legitim. Bravo! Et quand tu es là, il y a une communauté internationale. Au cas où tu es là, il y a une force de légitimité et il y a une force de légitimité. Et quand tu es là, il y a une force de légitimité. Quand tu es là, il y a une force de légitimité. Quand tu es là, il y a une force de légitimité. C'est le front de résistance. Les Ardanis, au moment où tu es là, il y a une force de légitimité. Au cas où tu es là, il y a une force de légitimité. Moi aussi. Et j'avais dit, Et ma prisonnier politique, quand on nous voit, mon prisonnier, il y a des situations qui sont très bien. Et si nous voulons, il faut que nous nous voulons. Mais là, nous voulons. Nous voulons dire, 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 nous Et quand on est dans les séparés, on est tous. Et tout ce qui est là, on est là. Et on est là. Bon, je vais vous dire, quand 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 je vais Et quand elle fait chaud, on dit qu'il a besoin de diaspora, il le présentait, on dit qu'il était à l'asile. Et ma réveillon, tu viens ici à sa tête, il a présenté au Kiak. Pour moi, on continue. Je vous dis, on continue à tout Nazali, pour qu'à Zali, on le salue ici, au Kiak, illégitime. Il y a ici une Nara. C'est pas Zali, il y a une Nara, ça va, il y a une Nara. Cartier du jour. A gente vai fazer isso. E o que é que é isso? E isso, no time livre, o Reze Chartu e Gauri se pôsem, o que é que é isso? Vindo o que é um contexto que ontem, por uma, e contexto aí. Se não, isso é um contexto, olha, se mudou um contexto, o Jorge de casa na rua, e diz que ele tira um gol, e não é nada, e é um reforço, e é um consolide, e é um tia em fogo, as instituições aí, e dá uma, mas o Jorge não vai fazer isso, e ditatura de Jorge não vai fazer isso. Je vais vous dire que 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 je vais vous dire
Marhaba, monsieur Issouf Bouana, secrétaire général au RIPDC, représentant au RIPDC, Sufu bwana
ukahacha huno pambilo pale ndatsa henders uone namna mtokoro harwa shezingiri wa TNC ya hako engoe community international wakawa kubali ze vote zila kwa jojo mabai zo she community international waona ukaimandare hisa shaharengeti ya hako kaufuja donc aba ha kwezi mwishi ya zenu kwezo zonzi timambia nuka kidiplomasi tinomone sani hawastwa zenu kwefanya ho nishana mjokaya zenatija mizo yabu nga zendele yao timone sani aba ha amjomnikano mrogo wananyasi mwalikotiri abano amjotendeze mwanama jimbanao ya jaya rinike maunia ni heli yeshimi rungozi ya hatu heli yao nao zgele gele Kwezi watukufu wa Hekomori ikawo na mamle hawashi mdunga wale kujilolinga basayin nwajua hunda hawashi hezenzi ya zamawashi liyano wajewa lidunge wakatele ndo uo Tukweji tukufu mahudhuri ya bano, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alaikum wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mkini miseye wandu wakafanya bagnama jiwafanya kabla mbawi. Shangavo wanama mazuki wangu bano kuweka yabo. Nuja idi ya ukanga wachende wanungo minu hunga wa dhulbar. Na wasawa luban. Wa ima wakati nambio kango jorongo wanjashino sita hauka yae na mnashioni ya nalisada le ya kutubu wakati fundi ya hundi anamo ya loya eto mbaba ibigi ya mbo ikanso mbaba mbofu mbaba ato suku wa johu fata nzanambe kejomni kinhalike tijizo hamba ibigi saka nyama nusi wako mozu Natsinda bondo hosto ni mwanyu. Sha mihenda haruma miuna no minji kao miuna likiwa. Shanja paroishi ya ze aksa za kikomor. Si shangaye baba ni haruma unu wano kabli ya tikafuti. Na kabli ya handi sadi si angwe manama Yusufu bana hoi. Sue sherano nondo sekretari generala au direktari de kabine wa mzawari. Wende mbiyabale dosye ya hangu na akautunwe visa wakati wa hawiza wila mwode taki Abdul Karim ya chongeza na chwende na mbapo mhandajuu ambasati Mbengi hapo shukra Bambe seenge tendoka anga mihula njoka ama tsuju waje Tsuju kani sayi Mbengi hapo kwezi Richavanu kwezi wa huwa siyasa Kao Mtende ya ifuron kome, ne komite de suivi. Handani ifuraha ya nji ya orohoni angundo kaya, siwonole mjirolinu, lirongolo halu haya kikomor, yenza aksa ndalu. Hawka, tishia aksa ya kingazija, tishia aksa ya kinzuwani, Tishia aksa ya kimwani. Ya waka mpipara siwanu wa he, ya mila nge marengo ya kikomor. Ikao, haina mahali loniyo baina hatu sinanyi, shasi hamba nyingo wana hiliri chwa kutuwa mdu mani. Tawo mnogozi wa andani uo ngari, mnogozi uo ngari ufurahonu uo, ngari mnikoni miadukaya, beshenda mamichi. How beshi Abdul Bari wali wa eche? Eka mtu mpa na hegi simu ya home konti wa kihatu. Kaja jonyesa ajo huja neyeleche ajo honda ya mu. Badi wale subana ya wambia. Badi wale wasubilwa. Ebeke omdoke zionu mjambrambi yao. Ri urenge. Rugo shela marahaba. Nangasi wa bingoni mani. Yabo ngamjoka anza ndogoze ba waziri wa handa mzama ni banasi dalimwa meta donesa ukayaye komodi yo nzima
Shangezi mbwa fanye siri yare hati ya bahari baina hezi siwa hizo. Shabada hati ya bahari baina hezi siwa hizo hazi ya yabu. Kajaka usedini, kajaka usayeshewo, kajaka usayeluha ya mjoka akasweli wana. Shahari lati za hizo, ngizo za ubazima gareli wanao. Unanamna, wogo, wogo, wabana nsile shirinzua ni mdaba hamiraru. Wikafanya ya dalu kwa hafanya madasa kwa nangu za kili. Kuna usiro kosi hadi saranti. Mbuto, mbuto, mira mbuto, suma maulida. Ya jaja zaro suma maulida. Lumasa ya suma maulida. Ta. Kimba jaja kemrumbaba. Oh, wazile na mayo. Ya lamana ukaya. Wena isimu. Ikawa sihi umuhatu nga zijaa. Ulaga zijaa. Sihi umaka mbuto hafanya ya dalu kwa Shanzuani wohili nyaka uhuili miaka mbale makamu aba wimdu mzima eka mdu mzima watimlelela wali omdu wa makamu tijari kwe kwa lazimu fa wimdu mzima aba omdu ikawo hawasule makamu na sisi mdu mzima kula hatundeka hapa hapa owani nika mbeke yavo kari mbalu kaya mnogozi unu mwishofu kwana mtu uleje zebanga sivati masinani rimimi liyani. Na mweshelezani bwana waziri, ni mwambia ukaya, bwane imani netale hikejala wazitwa ni hatu. Haukanga siwa mwezi wa juye, bahi kabla homo ya lensisi juye ni na kusasa frankezi, wakomori waka uje wafikia na ukana regende padasi, Aborika na waze wa tendaye tsiira mwaju wao mazarifu hama sedi mhamadisheki na sedi Ibrahima. Eka wanu wao boka banamru unamaku ya wasigilie. Basi senu wadisheki hamade hedi rasumaru nima buku shasi wasaka jaziona. Uwamde mdu ya mba ukaya ikanga likawa koloni na msa uka koloni wa Faransa. Shansike koloni wa Bushini Ranzi. Ngejile laki wa Faransa. Aonde ya tufanya. Wakati kanga mjua uka wa Zahatu wa Wasuli Bushini. Hei na mda Zahatu ya Wasuli Bushini ya lolwani mbushi. Yuwa imu mkuu. Na abo kudo mahala waze watu wa sumaho ntipia. Enti wambie. Sedmati sheki haziono nziro hauka wakoloni wa mbushi. Ge mbusha libalianera ke koloni ya Faransa. Harige autonomi interne. Ajambu wa jazi la 70 mkwa mbenge. Sho wakomori kwa jana tsejiti ya diokange la limo rike uko. Almarhumu sedi Ibrahim harige plus. Na mkera ni baba nungu. Jom kina kenyi mbaba nungu mzijuwa ushanga kwa anonsi ni mami. Banga wa mjoka anza ni wasilo wa hanu. Sufu bana kazaba nungu. Ndwe bahane mananya si. Bwene roya zo ya tiye umambati. Basi. Wakomori. Wa mwimili ya mtukufu ya ka. No sukano wakati yoba na Sedi Ibrahim. Na ranzo independansi ya hatu. Kajamba kamtiwa urege depanda amba hamba ukaya yevo lilo na masiwa mararu katoka na madoktori mararu ranti raka na maengenieri wapare wara akosuko ya toka takibari engenieri zila epo opo nafanya pare ye doktori ya toka sediba kat ye mburi ya ndi na mbezi nundanduwa manda wao. Selo wa zungwanuwe roha, wanu wangu wa joka ashi wa somese. Wakumoriwa mba ngejofa ujosha ngele adumori rundaneno uhuru wa hati. Eriga mwanzo ni mwonese ni mwande nukaya. Wanu lelo wa kongoje yao. Wanzo wa tafsiri wa unese wa uhuru. Nuhu kwa hatu ujua. Wanu wakomori watanga ni hawa mbanga. Mbanga ranzo ungwana, anga ranzo ungwana. Awondo vandu baka ujalika ni manahemze watu amba hena na hene.
Hija wakomodi watangani. Ye bade mzee ya haraya kitendari na ranga ungwa na unu. Ye mwanadamu ya lavinu ulitendeza suja ya ulitendea. Yake msubuti yako ni mnobazi unu. Mbe ya lavinu ya ufanyi mnobazi unu kwa limona o. Ulo karibu na sedi mwabali na sedi Ibrahima. O Ahmed Abdallah Abdurrahman. Yuna wake mwoti kia baba wako. Gamjwe kwa mzamba andro. Hauka abunda vahanu. Hahaya baka waze waili. Baka mze hatibu haka sedi mamadi sheki. Baka mmada isu haka sedi Ibrahima. Abundo vahanu waka uja mtambali yano wa mmada isufa na sedi Ibrahima. Lentu wa komori wa mba sedi Ibrahima tida ringete patasi pa hea mbaraha. Wanu waka usungusha wanadamu wajwe henda zuwani. Wende wa tongeze mada utadaku bali ya jaja alinga mblasa sedi Ibrahima. Ya jolita shao uhuru. Mbana rinenge zituada huzaka zoma sedi Ibrahima. Bando mada dada johelewa. Mada isufande kina wanoenda iho. Nana mbaba wa Isa ula kadri mwado kani na Ivan. Rilosi na Ivan. Rilosi na Ivan. Shake kumala vana. Wende wa renge mada dada. Mada dada haram waka. Wanda lano wa sedi Ibrahima. Wanu wendi. Nigea mwyo, wanu wadurowe tae mafitina husuwa na nyasi waze watu wali ya shutiwa jenzuwani. Izonda agosi wangazija sikari yenge nzuwani. Yekomoni yonzima, ranzia watana lelu hama deli zamba manu, ngaridafio sharia, likensi ha sharia. Hakaya, vanu getzi niyo, Almarumubu marita kitipo mwambia rari jawa suli almezi muna walehemu tamba Bumzi wa nito kawla dhimuka wasa wa suli almezi Wanda jodo ule liya wa kendo wa fumana mjilelo maudu wa kendo wa zuguo Eza habari hindi tamba ali majeshi ya nusu ya mi Nena fumana mjujo misu wa mla kujuba kujofana zike mjolewa Imigama mjole nusutoka ya ngenda si wanuwa milanati kajeto nda tena mnaimu Akae mzima ambaka apoka mbanai Awali tengoloku waluka balola kajamwaba ukahambanai bure Chani njinde mzambabu za tartibu za ukaya Vivyeleri si heri heye Imigabo mtina ushida ni unesi haule Katilo kaya mko ulipala banu Si manotablo lilo ulaya banu Haswa la halma ili de France Mje mrabie, mwendo ikawondo mwendao, no uzima mdo unuo. Na gari aminio, hauka yaho wasulivani. Hata wajoka hishia, no uona, zihabarizinu lonizo vani. Wajora mwaka sabuzi, yinde komozi. Mwakama gabajojo kanti shamasha mwadi. Gabajojo kanti tegwe la zuwani, baba hami. Gabajojo kanti tegwe la gazija. Shikari wa sudimani lelo, wangu wa sudimani harumari tengu la heko mozo. Nangari mwambia unu kaya, karina ujwa ubadiri, zahamba, haukaya, nazida zahamba ni jamfari, mro juu, kana ujwa mbaba haya jala heo kanga mwendo, halansamble na deklaren de pandas, haparawa na anya hazamba yavo, hawonesambo kani musionu kama minana kumeta waone mbendo nlodi yon. Mtiware ntiba umusafara kendo ensemble wala katepita amada saidi ngare ndo yabo nokatu aminuka nga byore jeyi mtirenso wana ebege yabo ka mini se 2000 zane nimbujo ka shilana ka mjomone sa ngwe telefone yango yili si hundu an 2000 m jomba ha mu hakaru meranje amado mwali ili hamunda na sharia ka 2000 m shuhade sema siwa yanu Amunti na himili ya mga toja kwenye mbashari ya Shidoka sawane chubaye hae Hawushke sawane kambia hae Ilia na after the night Nga ukwezi Hawwasu ili Nena timizi Nga mbanu ka ngasindani Nga jombu sedi yangu Nesha nga mdori la tentu mdo wasu ili shawa Nga mto wasu ili lawe halumane lega bali Jamjo hamjona na timi ziaone sambabi Nikalimala Yusufu Bana alione savanu Ata alione swani wazira shirafi Andu nana jimi Andu we jimangu wali vukuru nela bolero Imbaha nilo niyo inu
Simishio siku huo haka uumbwa mahayasa ala simkaza mahamiri. Hama manama sola washi usibo ulo konseye abasa, sekretari general wa SS, ya haya Mohamed Eliasa, hafumbwe mahayasa ala juzi simkaza mahamiri. Haka hindi niya mkumna gugu wabo ya haya wazambe ukaya, madabago dambasa. Shawo mdubo kowo mdudami, bitoto kansi fasafasi, Auli parane ni mabie. Izu atuwa hechelea. Bae habu iti wakati mwiji mwanzera hanami. Harudi haro hamne jana munga unasuona. Nandu amba ukaya. Kamtejiliwa kaba na mwezi wafu andu masuliwa. Ange na haki. Yezi la ziranda. Mimi tika uruha mine fsanka trevensezi mwesu kubana makosera kalini. Sida wana mezi si, mwezi mfuka nenjaliwa. Yedene madadala, yedene ya nishwari yekwa na badara wende independansi kwa madadala kachawi ya arumea independansi kabla kwenye venga. Shaya mdene, nishwari yekwa nya, ya wazi mudri ya zila, ikaya. Ija madadala haja, hazinisha mahende hamea hapara, ija yedene ikaya. Juhari haja, nehali iyo. Mama itaki haja, nde hali yo. Mwena wache ndibu nontipi obama wake. Amin. Ata ije honde oya azali. Azali bo handali bo ya haja. Ya jakubaluka ya yedene. Na hati zwaba ni nudene ya daula. Na mine raisi wa daula wa yerenga. Kachato shinde libe wanwe nusumazi wafa. Shahaji hawakat. Wakadene ya kondani. Wakadene ya kabonze. Azali holengeyezi haunukama madhu, harambia, jau wadhi hamasela diyoka, zimbushira anuza aletaye dene ya mwonze, iseli wayo tipia, abanga mjojo wa himila, hena mbuku jojo nka, uamini fuya lipate. He, yabu ya bakishenda hii, de yandani, azali ujokja kusinade mwonze, uocherero mwonze, heyo ndani. Kujamba mkarafu tumalape, ni mdu ya karamba mbe nduku neturuku. Hakiyebo yembe mbundu wa basara nikezoka, sina mbujobe hakari. Ujoli mtuwa siju majena maili. Yenga mtuwa siju majena maili, kwa zili mwema fukusana ni magami. Mengo miraru. Wakatu rebe, wesu kwa banda. Tika ulawa instituer wakatu rebe, tika uliwa raji siku kume, mpaka dama nchua minu kazi hea. Bahika mpanya, 1 million ya mapesa divisé par 50,000 gamro ma fonctionnaire ni mako miraru ondo mende katrape chati da no masubata si batani na tijini ni majeshi wani kwanza kutukiwa ni wani waoishwa wao si mwisitani ya we ni hali ko mdu lo kona tsabe ha galizi maka li ma fonctionnaire ni mako miraru kutoka kushindi wa doli kwa watu hela mwezi ndio ndio kubuna ka tunema na maya haya ebenge Yendo wesa mshale londe yebwe azali. Nando humta hamdu ya mhakika ngurona yewe komori hatu. Ngurona nwato hindu. Nando humta hamdu ya mdu niyewa komori. Ya rengebolero ye mdu ya dasedi mwamadi sheki. Angabo wa mwune angabo wa mishi ya masedari mwameti wanazi kukuru. Shami timono haka. Si somme de si assez de Mohamed Cheikh. Nja somme de si assez de Djibalaou. Nzaya. Si somme de si assez de Mohamed Cheikh. Amana tosere babi hiyo. Yewe ya beziha. Ifondi pakolero wa somme ya wande amana damu lelo. Hayo. Ye kutuangala ze juri za mduo bati wande mana damu rangu siba ligi za nishela. Zalisweishi ya wanuwele makisiasa. Wande mwana da muahadani ya gase mwamadi sheki. Uwe sharifu de sharifu wa heko mori. Uwe kade ziha. Yenenge yabo. Hakika anga mtuko damba alaza nige na malimu mwali. Anga shee hafule tito. Nande tu ya kapala zana. Akapala polewa anumie ye. Ye malimu hafule tito. Yenenge yabo kwezi amdo kamimu mbabufu. Shale no mbani robole notabilite. Dami mina ovanu, amfikirukawa nikubalia, ndenge mdogozi njibuni nubenu kanga sivanu,
Nagar Jom Dugani Henga Babahanu, Ilia Sharia, Shahe Komori, Shijoja Nangwana, Watimia, Sojo Jana Marisiza, Shijoja Namrake and Shah Shahe. Shaka is organi mwachufanya yada mwende hata mdemwa niyona msora mbasi rafanya ni msami hini Chamsi, chamsi ambayo mwiko wawo Babo msako mwani Mwilabu kwezi tukanza Seba mwiko mwisoni Shaa li shia li mwishamana hapa nga sidahi Nga seba mwini mwani Eka mdungana hena mnainu Ye lazimo rejote mwini hati nulishe mzuwa na mbowe Lishe mwali, lishe mgazija Yonde kumori maude maoreje ije Batuma balukasi wanurala mapala shio meji. Amnatimizi haudhuku lukali. Mala mwamali taki. Hakahalu mezi bwesu kubanata. Kudaporo mishabu za maoli. Yeka mwamole ya hama ukaya. Eka anda siro. Sisi siwa siraru. Maole kwa jokucha. Atile ni mewe tu. Ene hini taki ya todo amba. Bahili mepwendiki haya ukaya. Ene usiku. Ye. Ene upitali ya ngazija. Awe ya nzuwane. Awe ya mwali. Joka ushidana na ya maole. Ye maureka jau rapla si hula gutoje angazija. E kaka jau edikoli ya hula kaja kaja rapla si manae. Mujobele manu jahunu. Ye hago ye maure ijija. Shaka na ujuha maure. Nenela razugale ya mboga na nzo maure. Harumwa ye mbrika oso tipia. Kamo nao. Sini mduka utalambaba hano. Mnachoita waende kushina jaone kaka na mbeja kukosha. Shantuta na kunu Faransa. Ndi mane leo mnachoja tunakaba hoho. Hukona ni ya mingi yago. Ya mdu hamandu ho. Abo. Si. Ya mungu ya lima. Kasu wa nima ba heo nanda. Melazimo lone taftibu. Rijikae. Ristehilana. La abo ndo wakati ya mdu huwa George Sutahitwa. Ya nangu waka ngariko zao. Ndiya mzoli mabenu kwa mwesheleze nizo mjuwa uka Womtambaliyo hanyu ndo waeha tazali Womtambaliyo hanyu ndo waeha tazali Haukaya wajosegia zaliye rohe Iliva ka eta de droa Iliva la umalisiza Iliva la waele mbrome shewshahare Mtambaliyana ili mnuguto ambalisonda ya mi baadi Ata yuskwati pale shangu mzuwa ni hapala kawa Haka uli Akaulilu kwa siwa mzidebo Johari. Hamba haa. Prezida wa resistansi mgazija. Prezida wa darasa ya dini, uzuli wa dini mgazija. Prezida wa tijizi resistansi ya... Ezizi. Eile na hivyo ni uu. Pia. Pia. Hata handa prezida wa hef darasa mgazija. Fawanua mgazija mu. Mnendea wade na prezida. Halo tu mkama mnendo mizu ze kweli sabo za mnale ze zila shanyo kweli. Ha? Eleke, masidina na mbala na bada kwa jaru wa kule sha. Kwa mba wajua wanza sha mbisewe kwa shidi wa duhamba. Zila mkela zidikazi wan. Na unisoka ni mshira ni malhaba na mkazani ya kasi mbavoni manya. Salamu alaikum. Kuzone sabano, kuzone soka kasipati. Nukonti wa hatunu, mwone sao kaya. Indiaspora, nitonge zao kaya. Mwone sajibano kaya. Indiaspora, nitonge zao kaya. Dunia kami. Kono ya hatu ya kidiaspora, mwone nitonge zao kaya. Dunia kami. Yungu mkono, mwana hatu inu, nangelisa diyao. Shakabla, Yonikuwa tukufu wa omrongo banzoni mwenese mkabaluka sinuwanaza wazade wa hatubani Lokumetu wa parite Agoranisoni wa mlekao ki assistance Lazima nitekeleze mdumza debano Bada mdumza denga wajoka mdum metena Washi mzuani Bada mdumme washi mzuani waje mdumza detena Bada mdumza de waje mdumme washi mwali
c'est là moi je me zadete. Donc on gamon au cas là si n'amak on voit du haut du co du grand zain ma kaula tike menji. T'as pas de mal. Zadewa a tout cool. Je te que les ai mauni à vous. Wanzuanu wa rungu wa ambari mguana wisi ya umu.
Marhaba, Mwenipul, Aparanga, Mwananyasi, Hassan Bakar, Washimwali,
Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Sauta niyeze wana makalima na umrasureni ya umrasureni ya ukaya bolero mvungu wao wano katina ka, kalima tena mwali mashallah. Gani jorongwa yoka gani sini mwa Segadi Piske nini ti participe hamay referendum ya independence et abdala rebele ya mkakulando hamo mujwa ya msasini wa mwani donc ti participe hamay referendum kafanya 99% de rui. Si l'Avao si participe à l'indépendance, Soko indépendance et m'adapte à la règle et décision à l'indépendance, abri moment fazuil. Moment fazuil, on est scalé ou à l'île ou à l'air, on passe au. Il a dit mort par les bois faillites à l'eau en barrique. Arongoa. Mais Abdel Arongoa, j'ai un souk qui est aussi beau qu'on a. Je suis là, ma mère au Kaba. On a ça par les bois pour souk à l'eau. Mais Abdel Arongoa, Arongoa au Kaba, ça a une indépendance ou ça a un chou. Ma mère Baptiste Chawa, on a gagné un somme. Arongoa, c'est ministre ou à l'Anne, ministre ou à l'Anne, mon état. Arrêtez le téléphone, directement devant moi, à l'Anne, à me téléphoner mon état. Ma mère, mon état, c'est la mon amour, à l'Anne, à l'Anne, à tout de suite, à Pachier, à la Fanie. Oh, on a même offert à Zé à travers mon météo. C'est ça, à la Fanie, à Zé, tout de suite. Zimmele hao huwe na fazwe. Asiribo wa gari rende hula tabu wa suli hata kita kia rame kama uwe. Nsi nami yetu huo. Abdalaba zai sana abia zinuku ziki. Basi tipashia tijahunu.
J'ai signé Zoom Somo, tu as fait bac et Rono, tu as fait l'université Rono. J'ai proposé que le docu, les hommes que ça a dit, moi, bien dit, Rilewale, Hausori, Yauka, Iturnantino, na gouvernora, ya autonomie, et gouvernora, na administration. Para nós agora não se faz em administração. E o Zauro é o cara. Mbrungue é Mwali, o Anzo faz em passaporte, o Chato Caxi é Japão, e o Moro não faz em passaporte. E aí, é muito. O Zauro faz em carta d'identité, o Caxi é Japão, o Caxi é carta d'identité, o Mbrungue é aí. Então, o Arribavo, os desenhos de Rio Coana, e ao Camba na Recavana Yachu, o Angazija, na Recavana Yachu, o Anzuan, o Akubali, a Mamuali, o Yachu Mali, o Amanquiwani, o Amanquiwani Lapitali, o Amanquiwani Administração, o Amanquiwani Nisomo. Vamos ver, o Rengele já usava. Ele é o Azuan, a democracia, o Rengele é a democracia. Je suis donc, Aizo, Ramani, Dr. Jabir, Kao, Igora, Raja Huno, et la Tangoubia, Raja Huno, Yabara, et CDS, Kofumura, la Dr. Jimmy, Yokaya, Pio, Leyene Sao, zi commission razifanya toliono mozino pia simambia mwali wariba wariba autorisation nampalewa na nyanyi wangazi jana wa mzuwani mki haruma tengwelo juwa zinomo zikiru chihuwa haa chirumwa wakaba singa rujoka wawa mlina tangulia marina janimene Sitangulia, si para Dr. Jimmy, Swali Mwameti, Wataani, Shaharani, Rihandisa, Sinamu Yezindawa. E, tiyudite na Tiwahamia, amchumalizawa. Tiwahamia ba alimrudunia, wasi mwali harumao, ikuduriwa nao, iriwa nao, ya ukamba mujue, ya ukamba wa mwali, wa mzuwani, wa mazija, Wasonu wa pamoja. Wangazija walolo mwali, wa mwali walolo ngazija, walolo salia, walolo nzuwani, wa nzuwani walolo mwali. Wani kukua hangwa kuhashuwani, laja mwali. Mkua wani ngazija waja. Karna uchu wa rike, ya ukamba, karna uchu wa rahadisi mmoja, rongoli ya mmoja. Mwaona ya ukamba, ha, mwali kawasi na poru, Mwali kawasina nyungu ya uchia kazuwali hazalele ya ilini ya tazija. Mwali kawasina mabare. Mwali kawasina bahanu bohenti mbaireu. Karisina hazali. Basi ya hazali. Tuku ya mungi lazimu na milasile hazali be. Sisi pia rigiyo vanu. Wewewewe. Jambira kuleo, ya ukamba sisi wangu wa wamoja, riloleana, mkaba zima, na umbra rungu wa bame ya ukayalisia sedi mwanachiki, mimi tifanya zambili, tifanya koleji ya msamnu, sedi mwanachiki, tifanya ilisia sedi mwanachiki moroni, rika na nangu wa maori wawo, kukaentemu, kwa kapu mwoja wa tari, mwenye jambrasi wa nazao, maori. Wabu wasi amirungoe ya ukamba wasi wabwani, wanzuwani, wangazija. Na wa maore, wasi wangu wabwamoja, litoka wabwamoja, inchi yetu ni NSC, Nedi, assalamu alaikum. Uwe banda wananyasi wabwani, haba hanga joni kenza ni mgazija ya rekombro goo, jamina. Wababangu, wajumbangu, assalamu alaikum. Namu shukuriyoni hanyo tipia, hujumilifuwa hanyo,
nejitahidi ya hanyu ne maonesto ya heza ndongo za lelo heza lelo ngarifikiri okaza mba yago unudo mtsanganyo ya he tarifa ya hatu yonzi pia nga mshukurea mzewa mbosedali heza tiko suiva ya misio vanu nga mwanoze kumantere heri zijao nga mfikiruka ya heni mwanadamu utina ruperu avoka tina deste avoka tina venir halafu ya ruperu ya hatu uomruja mzesedali Hesa haya shindrongo zinji. Bravo. Mse wangu sebi antwasi masamba yako. Mye shindrongo zinji. Ereperi yangu ya maudu. Tawande pasi yangu ya jana mwayeshi. Halafunga nzaorike hashiri si wana waheku mori kamira. Kabati mzwani. Kabati mumali. Kabati mgazija. Shalelo kabati parti politiki. Ngaba uzima ya hema suwa ya hatu ya mtipia. Ngaba uzima ya inyondo l'opposition. Ukarihini, riwane, riwaswili. Ya kumbaya hatulisari mene hata osiku wa lelo. Nga mwono ya masiwa ya hatupia itanga ni havano. Rihimi wa nruwa zima, wa mbaba mzima, mzaze mzima. Nsi zima, nga sisi siwa ziraru, zine. Shanga riba pre-represente wakaya, si kontina zima. Rijavano ritahe haki ya hatu. Ya mbana ya hatu isaika zavahano. Shale longa nzori keva zima, risindie yebanawoi, risindie asumani azali, rimwane sokaya kariti makorompu, riwanese ukaya siti watrana, riwanese ukaya ngaranzo uchimilifu wa hatu, okaya zisi waza hatu, zikeva zima. Hokava zima, yeke turnanti hatu yende nzuwa ni maungu, washawa yende mwagi. Washao riwombo ukaya itende yende maone ngi wakati ila ijenga zija. Hesabu wakati uo nga sindro dema nechohe da maore. Zamba ya wakaya honzu o maore oja kumoru ya weka kumori nga sindro. Nga sina lopitali, nga sina lise, nga sina fakulte njema. O doktori wa hatu wa maudu nga nzoru prepare lelo. Shariti hime, rijibwana. Nga mwanawe natabilite kami ringi yovanu. Zamba ya wawukaya se la creme de la creme. Wojo tzinza, wojo lekeza, wojo menya. Lelonga mbrengozwe natabilite wukaya. Ye natabilite nga mwaneswe diaspora. Ye manu kaya azaria zinga manyale loo abana we diaspora ya hima. Na we diaspora kaja hima vatine notabilite. Mzamba ya wawanyo tzipia. Bolero hachema nwanzo ya tsehe ya diaspora. Nga mvidawezi sirkuleo. Ukaya nga mwanzo waona nenae. Nyi diaspora msikubali. Si diaspora msikubali. Yenotabilite msikubali. Na mwime hesa lelemane azali. Ya puso wangu ukaya na mje. Msa uzima. Apanda mwese ya wanokari umre victuaru. Riumre victuaru ya mwiso ya hatu nazali. Narishinere na wakaya kabati parti politiki wanu. Shangazi masi wa mane rahima riwanaone diktaturi yanga mizai masi wa ya hatu. Bravo. Ya viviyewa mema hatu na wabeta hatu. Ya rifunguli, ya rifungisa wazi wa hatu. Wanuma hatu, wabeta hatu. Ranzira ya saraka ya vanga risindo ya zali. Ngari msimbi hao, ritijerikiri rihadalwa, ya victoria ya hatu, yija majito. Hesange haka mdu weshi na balia masiwa, ya latine heli ya joji ya balia. Halafu wakati nguwa songao. Shatika anzani mwesele zizeni ukaya, ya victoria ya hatu, risa riparisa, riti wonu anduwa zingamania, waja wanureje za lingoni. Amin. Ritibasi ukaya, wala wende mbali. Si on a commenté les agents à Rukaya, c'est un quatrième gouvernement. Ou en droit de Javanou, il y a un petit gouvernement d'exiliane. Chahir ou des crèmes de la crème, il y a Hedjouane, il y a Hemwali, il y a Hengazija. Ou en droit de moi, les amis Rukaya, il y a Victoire Isaïdja. Docteur Jimmy Hazamba à Rukaya, Kavati Datim de John Nikiwa. Hesemana Ritsoshina Rasulivanou, Navaritsona Secret. Nabari lona maenfiltre, wale mwazo nungozi nwe stambaza. Basi narike hashiri, hukaya,
kunoharira likokaya na joka msamungu kambwa vende basina victoire vanona october na rikemo kuchuyute ni msemangu ya samba ukaya marikofanya picnic ni joka kuyo harimwe masiwa la hatu rike komori vanona december bahanza ya rabbi alamina na mshukuru rani hanyo nsipi Ada, kacuka ya mjura hatu ni disuiteur kambwa vende Garinika o emananyasi Hassan ya jia nitekeleze mamu ya ya tafadhali Hassan baada ya bonga bichoninka ya pende parom robo ngiri bale de mafala par notre premier ministre c'est dali mame Na na shiba na kusema watukufu mahudhuria gani mafundi manita watu wa siasa wa mama na wa baba asalamu alaykum wa alaykum salam sikia basi mimi zakorongolwa gani zorongola hapo sina nyingi za kurongoa ni kati ya urongo ama zile za kurongolwa gani lazima zikonfirmewa fundu watu mzee watu misitali azenye sitavanya ba azali alazman alawi wala tukato mba azali alazman alawi azali alazman alawi hangu alazman alawi ahurumilwa sulaha la nguvu alawi mana chini mchore geoharma ya hadisi yolombali ya karungula bani mandoni Ndipo ilo mbani stambuzilo haruma iti Zanamna ya ukambale kakara arumi ya sulaha la mtuwa azali au haraka Kutoka haruma tango Ntana hanite mba Haruma maswa ya tuyale wasu benzana Rangu maore wami tilawa uhu Nzwani tilawa uhu Ngazija tawo hune tilawa Biensuye tamwani Wasu benzana Wasu benzana depuis toujours à titre indicatif, on s'en regagne ma mana par. En bas, le cas maori, je n'ai pas équilibré. Vers 1841, parce que quatre implications y a Wanswani, parmi lesquelles Vuka Seyd Omar Ben Seyd Hassan, Wanswani, Waïda Jana Amani, Afanyan Sol Pambane, Faranza, Aja Vinki, protectora a janayo maore insaidie e maore que arma equilíbrio meio hamahaba esse biashara donc le watu mrongwa tu de andia na so de sem isso passion en fait en réalité zabili mtuno ni mrongwa bani uno de pahe wa sultan Seydan Seyd Omar Ben Seyd Hassan c'est le père de Sultan Seyd Ali Wangazija, le dernier sultan de Ngazija. Mais il a été quasiment, selon moi, le dernier sultan d'Anjouan. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de Donc, Maïcha, il y a un chinamnaïo, il y a un guiliana, il y a un kaf moja, il y a un seidiana. Les solidarités, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, Saidiyo walio ndani, walio maswali. Yule hazi ya tuhumu. Kasima orde znishan zangina. Mba watuma, achitumia. Kasina malanya, kasina mzale, kasina zama, kasina mjomba, zo kasina. Wasi yote de martaba ya tu. Donk leo, nzi ya tu. Mbani ya ndisa uundwa. Rangu imahayo. Ver la fin des années 1800. Jerengwa na watu maori Ahmed Abdalla Sheikh Mohamed Ahmed na wangina wa ulombane bale nsita la wahasi kubani atarwa swil harma independence yo nsita bale bale watungu wa muhimu wa ukamane ke kumosha wako kartojwa radishia atoka utoka wonsi aje amenye equilibrio aje tamboi na leo Azali namna alio, aspanya namna ya ukambane, ekilibrio. Jeri perde, jeri tambalie.
hamana atinitafuta sambaita. Nisikira makakula mtu aliyobanje na kujua zozijironzwa. Nkina atulia. Mwana wa Shinzwane mwotafanya passport lazima na rekazicha. Mwotsi haki. Mwana wa Shinzwane mwotafanya kadi d'identité lazima na rekazicha. Mwana wa Shinzwane aliyo fonctionnaire au afanyo hazi serikalini na kana problemu ya salary, bane kaya libisha na mna lazima na rekazicha. Mwana wa Shinzwane aliyo na problemu ya retraite lazima na rekazicha. Mwana wa Shinzwane aliyo na problemu ya sante lazima na rekazicha katika mbane kwa hospitali Shinzwane. Zuti haki. Zoza umanisa. Na nikawa huu surongwa ya Nzwani, wawati surongwa ya mwali. Dr. Jabir, kini tukati mwana hama emisyon, azieleza, zosparao wa mwali, sepir, mekati sulilia wa Nzwani leo, sepir zosparao wa mwali. Leo, aina mchali wa Nzwani, aimotaha, just apashie, afanye vaccine, afanye test ya COVID, alazmana alengazija. Zoti haki. Yote de halo rakota rikev moja. Na yote de mana ata imaore ya jitengwa. Wa maore kabaro kakinyume na ikomoro. Kabasi mwana wa shimaore ayengao mkomoro. De sirkali. De namna ya mwenye shibu moja. De namna ya mwenye reza inti. De ilo mba wa maore kawai kubada. Karato juara renga independence. En 1975, même pas un mois plus tard, wasalia wa jiwa rumilie nguvu. Ambane wao ndio watoshwa wakilembeni sio be kawasulinda amri ya wananzi. Donc yole maana hiyo ba. Lazima ni fanye namna tekeba kisiwa swidi harma stambus. Nisikira bane bandara la harma hiyo independence la meilleure fondation remettre en place ya waha nation ya be accord ya Fomboni. Cet accord de Fomboni mkini tsongesa makafatia damu harma inti yako. Mkini watu kwa waulani. Mkini nasyon karayi perde. Beo benzo kamba nevali perde nasyon. Ilfo se dire pa pendant plus de 10 ans karaka na nasyon. Il a fallu. Amba kushe mzwan oye. Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Afanye effort. Aje a recolle le morceau. Yai maswa. Ripare babo inti. Donc le wo. Wanya wo wafanya. Zwa kofanya. Waserilo nani. Il a devoir, il y a au concert des Zafaniba, il n'a rien à dire. Donc, moi, j'ai dit. Le Soulichem, Maori Azali, a Japania Namna, en bas, je t'en bats. Parce que les cas sont en Zulomba, on a soutien Chinzouan, on a soutien Chinois, si c'est un bon moment, c'est un bon moment. Même si vous avez un Kimi Chomoni, un Moroni, ou un Harma Poyandina, un Moroni, pour se faire valoir, un papier, un Harma Santé, un Harma Problème, tout ce qui est une carrière professionnelle. Yoti contraignant, yoti nziro hanguvu, rahana mtu ulawa du fonfon de Nyumakele, d'accord, ataikembane andre mtambu, azungwe mwaye ya upashia, alive unawili, andre tena ngazija, andazuwe loteli, aenshi, ivo andre mbio tena, alive na mikarakara, ivo apare zakiza, yoti de komori, rita hao. Na yode komori ya azali ay prepare. Donc ilazima ni mtoe azali. Wala kato jwara rumyanzia yandi. Car toujours à Rumiendia, il y a une carte de Sulaha, il y a un gouvou pour la simple raison que Azali a un plan. Il y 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 a un plan. Mais le boléro a disparu, c'est un plan. Il y a un plan. Ça, c'est clair et net. Wadouane, wali y a une opposition. Jean Zambal Nambal. Wawen, wali y'a un plan. Wao watondo kenza haruma la tabu moja na azali wa sinye zo azali ya stahao pare wa wasuili haruma gouvernement d'union nationale ya chambo wa konsolide lezi intereza o personel wa sirio bando ilazmani rike watu wa mawatwanya rike na conviction rike watu wa kambarjambi ya bane ristahansi ilombane bale kwelisahe rao ya haki kila sikuwa surongua su form de slogan ba daula ya haki. Le daula ya haki, le daula ilombane maranya liwa desideo. Maranya liwa desideo. Neka Sambi aka kapab ya udlibere kiasi ya 380,000 habitants. Nzwani, pourquoi 400,000 komodien walio hunu hulaya, kawato jwa wapartisipe haruma desisyon za shkomoro. Yoti normal. Donc, azalina nezale, kia population ya shkomoro shindeji exprime, y compris watu walio hunu hulaya.
Il n'en est pas question. Ambani que manage comme un moja, ambani watu ambela, kasi joaji exprimé. On est plus nombreux ou nous, rahana haria n'importe quel jiswa ya shkomor. Yode mana yiyomba. Il a zmane azali alawe andrizahe na jislaha de zingou. Yo manache ni rongobani, resum mian. C'est pas parce que ambani azali a shiliza. Non. Parce que namastaha, naiz, na wadzali, na wakazi, na wakiliambeli. Namna ya ukambane, nekarifanya, starifanya tongo lielizana, tarieluana, atarifari. Zirufsa zani. Zahurungwa mbane vale, surumia sulahatini, teke mbane fario salamu. Bele oba nrapara mani, sifikira mbane kabwasi, sulahalangina, nekati lukaba, azali, asirumili ya nguvu, lazima rumili ya nguvu, alawe. Yoli abaji. Donku, tista nandra mbali rahana babu, nisifikira mba... Fundo wangu Jabir Manau, fundo wangu asomeza mahamili, duweza ni ambuwa. Atuengeze hadisiwa haruma mataba yao amba, haruma masulaha ya tofanyishi hao. Tukatu amba nebali watu wafanye konsultasyon, wafanye negosyasyon, ito implike watu walio juste maswani, ilazimani diaspora, dans sa totalité wa integruwa haruma sistemu, zile ya tu pia, ikompli wanatu wazawa mungu. Donc, je vous dis aussi au revoir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba, Hassan. Kabla ya unika shababi ulio arumai kodo inu, zekwana zatu zinu. Limnudu kujoka wa mwiso kabla ministro yorengom rongo ya mbaze mafala hatu. Si tu entends une fanie m'a précisé au Banokaya, Namie, n'utilisez Hassan Okaya, Wangazija, Waon aux Etabuzinu, Zohons, Zibirawa, Mwazisiwa, Zamzouani, Namwali, Zetabuzinu, Pia Hassan Yazababano, Wangazija, Wano, Wawano, Kodoinu, Waziono, Demana, Wangia, Mwepact, Yamontroy, Ibirike Vazi. Yo Demana, Rakrisiono, Zohons, Rija ni kenti vazima, mwe pakti inu rifanye frukome, ili rikombowe etziahatu. Donk zika anzani tulize roho yaha hei mwana mahasani, yonkulizo kawa mtigazi java waziwa. Hai, awamniko hei mwana ama mwanashe wangu mwana wangu Fahardin, yaje atekeleze maoni yaha wa kishababi wa wanawe kudu inu, gerjeri nike, Premier ministre ya baze mafara. Inshallah. Angalo nini mimi? Shukran. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amina furaha kabisa uka yorani. Anziriwa na bwana yenu ukanione chengwe. La timi ya namna yenu ya uka enadi hatu ukanione waze. Kwa mila nafsi namna yenu enji ya wale pano wadoro mashuhuli au majili namna yenu. Shauka lelo wa juu otipi ya wafali wajua onese ya uka wandu otipi ya kwa tiwa mezu wandu otipi ya kwa jalemewa wabu yuzi mtafuraha kabisa kabisa bekanga mwono azale utimboze na ya imili wano wazewa la au sinjusema tuti onayro kwa raza lingura mwano wangu wabishi yaze shali ya uka wazila shali shamu wangu wabili yuste hilwa ni wakua ifanya wabu ya weka mwimu waka ni mchukuria ni waze ikayao lelo mjabani uje vialisi mafikila uka pakt ikayao itanga na utukufu wa wana da mwari wa nuna tipia tiho mheda bari tanzala prepare manifu shati kubali gamida ho holiho ezebuza hangu ne hatu wa niwako tijijia tiunuwa buwa nuboko walifikiria benge njaka hao yoko treri ya buwa nuboko kemi tide na kende au ke njaka wana sinye abono mjozi tashunga uke kemi tushila nishi tiro ni mroji aizo watukufu na nireti otulatari amini zora ishia nireti zori wanao ya uka mduna libe lidiye makandida wa rarua ni watanu wakati watima wa hadisi wa preparanu wa mada zinu nantira nitise wana inu ekati usiku hamalelu haru tera ndura miyale za mwini surtu gano nao wazate roona na wazete wale luti nao ranti kume wa waelewa na wawafikiana nendena tahi mtima ya ntwende huna na wende huna bo na kila ndiri kubaliane ya ukana leoro hana yonao Zenguzi nzafanyisha zirifura isha sisi. Na minga mjopara o shababu. Vyeleo ya ukana. Erisikia mambu, mimna ichana. Sinawi irenga na nike na mbu hata na nike mpesi hata. Ekatili yomnezi mgeaneshe.
Shana vijio kwenye tii la, tusona kwa kwenye za tiki zuruma uni watoto. Taa, gabo magali woko, ekiri ni mada liso juzi tuba. Hali tajua, au ya woka lilunga nendo waze, no wanu wa siyasa. Wakati wa hatu, wajo ka bavuni. Shoko wakati ko chacha haswa, mba huma amada inu, kwa mshio, bolero tu wabena mjengi hadisi. Kakuba nisebi ya nabena mbena kechi hadisi na bala mbondo ya rambwa mize nchwa mingi ya fungwe ya lungia wa rigia mbogo ya fe ya ringu erife abunga zwa nwa manda wanu chijili wa hadisi hadisi wa ili wawo manada mwoyi wa mwenyeshi wakasika kutuwa mbleno nisitika zina wa abunga wawo sisi kasi na waminifu wa hanyo wa mweze nungo kukumu zone saizu abunga mparo wanyanyasi ya ukana haina mpugende bahati yae haina mpugende riziki yae jeli tanga njewa tima ba kakari ja kula nita tanga njewa tima. Nana lori de Hamadou Hazi, ou en achat, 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 ou chaka njaka uwafikiana, niwambe dhumu haina mruwa ikaya ugujo marigoni hunu vangu na valenge na mnafikira mbraji nanga mishia wa mruwa mba totoa opirizo, ngebidiyo rikaru mga hadisi tijibiwa na sekretari wa impetese ya ukana ebani ujo hidiwa ni mrujo msinga yuwa begea wongo nikombami wana mbami kata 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 hauwe ngebidiyo umdrama sika mna parisamu iti mkanda mtuwa ni hadisi ebani shuwara ni kashi nchao nchao nedesa he liketi ni hadisi rengezeti ya hatu. Et quand il y a un chèque, si disons, on a un jour de travail, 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 on Lituli ligo wakati wa chungo chao. Shari yeleoze pieshi emane ni mabia honi. Dr. Mursi, abadie mafrede mizi ilmama ikhwanu wa hundu baada watu wa mbaraka. Shendo kutilozuka na mbaraka hadao. Wanufikiri ya wakama bae mabawa uthaura dhidu uthaura. Efasirabo kabo revolisyo iko kontra revolisyo ilo aji. Basiba ya henda harige mafrede wa lele savala kwa hadao. Wafanyi ya pieshi wanwala wa ajana sisi wajawa wangami za pie. Ezabari, kajaka uyeshele wakabanu. Ndudo ufanya atartigo, ndudo fakuwa mtima mtima uwanuwa sheke tuwa mbaka nenda wajawu uwazi wanukwa pisonzari waone pia wajena wangari azali walika usesina zoni jahuri jite sayo matoni ilikena dhilieleo maizo ugelazimio ilieleo kwezi wakitufi ya wakana mbeta ngalihe lasi isi emadama mtukufutu uwege havo si wahanju mwenga sitayari barufu, sitayari zezorozatu zilawe shaka sina wanaziwana eka wajoo yeshino basinga sipre apakarna uguli ya mbru. Rekabani hatu, rekamu mzewa hatu, rekamana shi watu yalichini yoba na hatu inushoga waripara wani nyiwa mwiso mikaya mjabangu haina mbuna bale wanababanu ema nazali ya juu jihona wa mwona mwoni wangu wanroda umu wanada wanangu kukwa tirali na mkerabi, tsoloja republiki tsolona wangu waidi na mzima wasiweji wangu, haina mbuna paro wangu uwanese ukana wanutila wana wazulu, wanroda wanazali wasaidi yao, yangamizu wana hao shangibani na mjeti imeda, safe pleziri. Rulo wanu watika na program, wanu mi humbi za wanu waze mkumbi. Mi wenda tifanya basbori, mi wenda tizungu wa wanu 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 wani majini na mazotonu otipi. Jati zirati, asipo vya ukana garantzao, kenanti bao nukwa kina ti. Wassalamu alaikum wa fatu za barita. Marhaba kumbi fahadi. Lecheneze za ukaya, letengwela hatulimu, inu representation ya he ze notabilite za heze siwa za Komor. Ne wazade wa hezi siwa za Komoro. Kamo nawe miasali mtiti, tutoka kardato utofanya kunjulioko, shari kanza ze representativite zi wakili yoi notabilite no wana no wanwazade wa Komoro waje waonese imauni ya hatu neze hazi rifanyao wadori ilunga na kana waspa wa ilunga zenogobo kwao efron komengu wazifanya. Halafwa baha moniko le premier ministre Mtukuf Jamalif ya toika ni matishukra ya kisiasa vano bijoto ba le bujulo la hatu. Jazakumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيد الأخيار وعلى آله الأخيار وصحبه وسلم Quasi, si si vous un problème de ce moment, Hayaki, mais si Haki Kisha, Zikalman, Chassi, Zatekelezoa, Nawana, Wahi, Sawaii, Warongoa, Mede Hassan, na Fahdi. Mchongia handa siwambia Hassan utekeleza nukta muhimu mana utekeleza nukta za tarikhi ya komo wabwe jamaa na mkalia razi mrende nukta labda mbili azitekeleza bani mwenye senzo ni mbushurie na ikheri yanyu mana ya harma zinukto zozumbi wanyu wa Komor wa Komor khaswa mlio banleo mwagitambisha muje mfikirie nti yanyu i Komor ina tarikhi njema tukufu ya lazimu ihafadhue tarikhi hiyo mana huyo ni yaru wa swidisha nana Hassan akwenyesa arongwa zina vantukufu la Komor ne beli zina la Sultan Saint Omar ibn Hassan Saint Omar bin Hassan unu alishitakhrihi mku Harma masua, wenda mki ya mfaransa harma masua yomani. Akamtumtukuf, unu prince, mengonu ama prince wa Djuala na Sultan Salim Nzuani. Unu aka mtiti wa maula, wa mawana, Sultan Abdallah. L'Abdavala Korongoloa de Abdawa II, ici Fikir, à Kamtitoae, à Kamtumostar, à Paris. À Kojoa Fetish Faransa, na Changle, na Shisawahil, na Sharabu. Yo histoire nunda Titsoshinda, na Doa Van de Zobeya Wakatpia. Me wunde bahe. Wa Sultan Said Ali Ngaziga. Alola mana wa mwenye muku Ngaziga. Amza Sultan Said Ali. Amza Namfu Rongola Saidina. Uo dawa za walidhalan. Sultan Said Ali. Bakwae. Ngaziga ni mwenye muku mbahe Ngaziga mwana wa mwenye muku bebahe mzuani de Said Omar bin Hassan Said Omar bin Hassan azamana arungulao Muhammad Sidi amzana bwenu urungulao bwene halwa mengoni mawatukufu wa maore wewe sultan wa hisa wa nzuani sultan wa hisa wa nzuani na sultan wa hisa wa Ngaziga wananya mwona kutani nyese itarikhi ya nchi ya tomba wanu wa mtu wa bandwa moja sultan wa Ngaziga na sultan wa nzuani wanu wananya bao moja na sultan wa nzuani unu mahe maore ni mwenhalwa wapu ya nima siwa mchogo leo yoyo
Ramungi arma itariki weleman narwa bantsorongwa mutwazini awenye saudzima wa masiwa anayan masiwa wanwa banwa moja zin hadith tu silishi babo malenye bihistwa nsimiani mashababi mliovani mvenza husoma tinashiona shangia Sishimbele ha armata na mtafadhali shio shangu shosha ilawa mfagitati ithamanyo chistoko mushinunue musome monetari ya nisia. Sirongoa baadhi mchongo nyingi muhimu za utagiri wa nisia mana sirongoa tarikh. Ishio shomu toshuhudia Amatsone ya mwana mgaziga, zwala mgaziga Wakatu wangu ashinda fanya jitihadi naifanya Mbeli za wangaziga, njua feke Ishisi wa shangaziga na wangaziga Za umonu maishoshu Tihadithi na waze wangaziga Mafundi, walimu, wajuzi Mzimu na mrehemu imamu watu Batu, fundu watu, mwenye baraka, mengoni mwa waze wangu na hadithi siku nyingi na wae mwenye baraka, dokter mwenye baraka mgazinga. Ti hadithi wakati mwingi na Muhammad Sharif, batu, fundu watu, fundi, mlezi, waikoni, wangazinga pia mjua Muhammad Sharif. Sami na mabamta hadithi na waira na wani mwana wa shingazigia toka wote. Ti hadithi feke na Sheikh Yusuf Havi Tawe. Harmwe imde yonzima Sheikh Yusuf wakatuwahe. Ti sami na mabamta ajwe ingazigara na wae. Ti hadithi na kawbi Said Muhammad bin Muhammad mitami huli Wantu umjua jibituwa ni asimujua uziwae Wanuntwe zaakli, wanazoni, wajuzi wa ingaziga Ti hadithi na mze wangu, ndugu zangu Akweiru wa Said Mahmud unu mjuhu wa Bahsan Msujini Ti hadithi na Said Slim Muhu wa Bazi Slim Msujini Ti hadithi na Sharfa mwenye Mbajini wa mwenye Alawi Wanu wangazigia wa julu hano pia kwa nuwa rongo vani Wani nusuwa fwa Mze Abdu Mbangwa Bahe wa mtuairuwa wa Abdulwahabi Abdulwahabi Uwa mze wangu wanto pia ya mtimaadi zitu halini wansomo wa mafundi yangu wao wababangu, wao wanambia, waneleza, wanenye sengaziga, wansomesa. Ili mwenye, babo nsumambia namba, suku naona mabandi, wakaru milo na waya zaluna aralu mbito wa mzuani, washa hangu, wanambia mba mwenye prepare valizia hondi wapashi wendeta wani mzuani, titehe. Titehe. Babota mmoroni habi hule zili maju, tija tijiluwa mansito lwana vashiwe. Titehe. Tiwambia mba masikini, tumvwere hani. Kavuta mga zige umoja mmona oba. Tu vois, je vous jure, wangazika. Armama siwani, wangazika, wakili ambeli wananyao waranu. Hainjini, kapsi mtu mwenza adabu komorvanda na mgazika. Kapsi mtu wa hishma, armama siwati yomanira na mgazika.
kafsimtu amenda ile hiyo ya kiubinadamu harma maswati wa manera na mungazia wani tu wangazi na manini yovani kavusi vanu tsavani ini nyumba ya shi sirkal tsingia vani hajina la ministry wamitimwiti wamtsaunga nyumba vani tsaiba shintu tsavani antanke ministry wa daula premier ministre ti nyumba ya mtatsoka uti fiche moi la paix ti ki moja chimiliza na bunduki kwa uno mbio mungu dawa kwensi ewa Bavo kwezi ahu diriki nitsahe soma harabu simalize imi mana nukusodala mwana nyashahiri daka lazimu ake vatamito be nitsahe soma hawahe mjua mbana wasi vani mana vani haunziri amaore be waida kulazimu agadisishe mtomuzini ana wasipa shaere benze baso basi nsikontini hakifi yangu ini zinukto za Hassan ulazimu wabale nenyese ulipovu wa histuari ya Komor amba ini nsimoja nartahadhar tonu azali asije chetwana mzaini ajana faida za nafsi yake afanya na hisabu zake maana ana hisabu chwani ajarangamiza yani raja riselewe radanganyia na rende mbio rumie mwezi mungu arve ushinzi mtoe au pesi Vanu wae hisabia heti nye? No. Wae atovenza wanzuani wananya wakanefikira ili okutuzi wala muhe warongua mbarikutu wapi. Yone hala ata hao. Mana nchini nsumwele za nfete hala haona. Vanu wae kolonel ya armeile aikorompi. Complete mama vama na walbobo waliwalio hule kula maari ya langi ya okomora asuwa mbae. Asifikiri ama wanzuanu wale wantua peo. Wanzuanu wantua fikra nzito. Wanzuani halinuwali weni kawaru wazi. Inuagila za halini na henda hule mbishu wa matari tsituwa zipesa wa renge zinchambo. Yole hala jambio. Wolo ntuwa shonga, ilazimu nfanyisha ini mgogoro wa ngazi gani vani na imila ya oini wanzuanu wa ndetzao, nrumie armeini ni warushe wa ngazi gani na amuali ntuwa vura amuali watuwa raru watuwa wanzuanu wa ene nansi hoo, hiyo ni plan yu na insumambia ni hiyo ntuke wala kasi nafikira nyingi be hali ya mungu Yusufandipo vye komortiani denisha unevani. Nsumtafadali wajemazangu wa ngazigia. Ini maksusu ya shingazigia. Wajemazangu wa ngazigia nsumiana. Nsumtafadali. Ijitahadimu ifanyao. Ijitahadimu ifanyamu ifanyao. Tampara leo. Jabo kana. Vamwana nyamungazigia oho na ana antrongo malambe wa hebavuni. Bei majorite angazigia ya hashir. Hasani suhutuliza. Wangazigia wa hashiri na zintongo zini. Zini wa zirongo wabani pia manzuwa ni wa stambi ya wa. Zini wa sizivu wa pia. Wa hashiri. Be wallahi. Wangazigia hulka zao na khususia wao. Na hana ile wanaingazija
na mafundi wangu wa shingazi ya nsomesa wazi wangu wa narongu wa pia wangu wa nsomesa shingazi ya pete wangazi ya wa hashiri amba masiwa yale ya lazimi ya kebani walavu sike suku wananyaudu wa nzwani, wananyaudu wa maore, wananyaudu wa mwali wapu hasa ntulia fete roho yao benu wangazi ya wa hashiri na watu pia yo tena kota nisu linye fete na wenyesa ambazi mtongoza haki masuani ni masuwa mamoja Sultan Seydali bin Hassan na ule Muhammad Sidi bin Hassan wale mahuwa wahisa mfaransa koloni zenti ni na wao mmoja kamzua ni mmoja kamaole paka ngazika na mahe wa sultani wa nzuani mahe maore basi mautungo tine uyu uyu wafo kwezi wajema zangu nsumfereshi yani tengwelini jema nsumbushu yani khairi na wasifto waswili na azalea lazima alawe par la force ya zitubo na mda yonzi zile zangu nimwambia na asifto shinda na mwezi mungu atolva ushinzi azala endezae asijara nga mitie inti yatu iyo msumtumeni mwezi mungu fete na faingi tazatu na rikevanga moja wa mtongo nimwambia no jimi wa mtavani zintongo za kusu dikastola pareni na wame tinaza humambiani tinaza humambiani na azali mungu atombanu ushinzi mumtowe wa mtatayaru wakati wonti mwanira ni mvongoni ya ni mtomvongoni ya ni Wabo tumbushu ya nekhairi mrege malagona hanyu hasalama na amani na wema na furaha mungu arenge te maesha asirenge ata mfogo zinikomo liatu iketi feke watu wanriri yobani mungu atorente hayatika mungu avende rieshiri zonane mwana wangu Fardini Fardini wa muhudunga Fardini wa muhudunga Fardini usirie Fardini mwendo wenda onde uo Fardini kugaitia mwezi usimia mwezi mungu na humshemeleza mtume banali uwaika igela afu mwezi mungu arongua mchefa kasi badi mtume Banaji ya simi ya mungu na uzo ukiri. Gauli suhumia ya Rabbi ya Maulana ya Karimu. Suhumia utekeleze sola nabii ni mbele za mtume watu. Suhumia ukula mtu wawo na runusa liye mtume. Na uditu watu pia mbele zao ni wasile warumu aho na wasu warumu aho wakwenu rahutwe ruhuvenzao rihustahiwo rituoze amri zao shabu kana rina ulemevu obina damhalu wangu mbarisi giterisi relea berina toma zatu amba usirusuamihi usirusuwa fete roho zatu wasile wao ili warumba usuhuta fawbali uruverehe mauri halu uruverehe udahari urushushi rehma yaho udiriki inti ili ya komor urihafadhi ya usilamu watu urizinga manye wantu wa rumiawa usilamu wao usizu wala na wasi upatiara wao na yutile halu utahao taasi
حبيبنا ومولانا محمد المصطفى الفاتحة. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما. اللهم عافنا واحفظنا والطف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا واياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافه المسلمين. اللهم انا نسالك الخير كله، عاجله واجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كله، عاجله واجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم فرحنا بهلاك هذا الظالم عثمان غزالي. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم ها نحن دعوناك كما أمرتنا فاستجب دعاءنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. قل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.